Tusongee Mungu wetu na Mungu wetu jinsi umetuambia katika mkutano kwamba wewe Yesu Kristo ni sura ya Mungu na Mungu wetu hiyo sura ndiyo ambayo Mungu wetu katika utukufu huo umesema utapatia kanisa lako kwamba Mungu wetu tuonekane kama wewe tufanane kama wewe Mungu wetu unaponena Mungu wetu ndipo tunanena unapotenda Mungu wetu ndipo tunatenda Mungu wetu kutue kamilifu kama wewe Mungu wetu. Tusaidie katika ukamilifu Mungu wetu. Tunajua katika neno lako Mungu wetu ndipo unatujenga tuweze kufanana katika sura yako. Tusaidie kila mmoja wetu tunapoketi kusikiliza. Mungu wetu utufinyange upendavyo. Mungu wetu umba Mungu wetu wewe mwenyewe ndani yetu Mungu wetu. Ili mwishowe Mungu wetu tutoke nje isiwe sisi Mungu wetu tunajiona bali wewe Mungu wetu nao jiona ndani yetu. Uwe nasi hata katika wakati huu, tukizidi kujipeana kwako, hata tukizidi kumkabidhi ndugu yetu mkononi mwako, zidi kunena nasi Mungu wetu. Tunaomba tukishukuru ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Manake masaa yameisha, hiyo verse ya pili, niweke sasa ni kutumike katika nguvu zako, uyapendayo nami ni yapende. Tukimaliza hiyo verse ya pili na chorus, ndugu yetu ataweza kuja manake, ameshafika mahali hapa. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu ya zane.
us pray. Our Heavenly Father, we come before you again this afternoon. Father, we continue to commit ourselves on your hand. Because, Lord, we know that when you hold us with your that mighty hand, you say, if anyone you hold with your hand, there is no other power can pluck him from your hand. That's why we commit ourselves on your hand. Continue speaking to us. Continue, Father, revealing yourself to us. Amen. Continue, Father, make this thing clear to us. Amen. That, Lord, we may understand your purpose with us. Amen. Even before the foundation of the world. Amen. Because when you say your children, you have those children even before the foundation of the world, surely, Lord, you have your children. Amen. Thank you, Father, because we have now come to recognize ourselves, we are those children, and we will be as what you ordained us to be even before you have created us. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Okay. So now, where is the interpreter? Huh? Mama, can you try? Or you are Muse? Is it there? Mike is near. Say haru. Test. One, two, breaking. It's coming. Naroka. Acha tuibe wibo kitabu afike. Acha tuibe wibo kitabu akuje. Kitabu akuje tunaiba. Siku ya bingu kujawa na sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe. Okay.
Ah!
Thank you. That day is not far. Siku hiyo haiko bali. That day. Siku hiyo is not far. Iko karibu. We are living in that shadow of his coming. Tunaishi karibu karibu na kivuli ya kurudi kwake. He's near now. Ako karibu sana. Even we can feel it. Hata tunaweza kuhisi. Hata tunaihisi sasa. Tunaihisi. He's coming. Anakuja. He's coming. Anakuja Bwana Yesu. He's coming with our loved one. Anakuja na wale wapenzi wetu. Amen. I want to sing another song. There is a city. Kuna mji. Where there is a light. Kuna mji ambao uko na nuru. Where is that song? Which number is that? 107. 107. 107. They are in the city. There is a country far beyond the land of sun. There is a city where heaven never comes denied. If we are faithful, she shall go by right and now. And the city where the love is alive. In the city I am going where the love is alive.
Amen. Hallelujah. How many want to go to that city? Amen. That city. Amen. There is a city. Every one of us want to go that city. Na tunataka kwenda mji huo. We are tired by this one. Amen. Sometimes it is so cold. Wakati mwingine iko baridi. Sometimes it is gloomy day. Wakati mwingine iko fugufugu. Fugufugu. We want to go there. Tunataka kwenda yule mji. Where the lamb is the light. Mahali mwana kondoo ndiye nuru. Mwana kondoo ndiye nuru. Amen. Na wakati tutafika huku kutakuwaje? When you be there, I wonder how it will be. Kama anaangaza saa hii tukiwa hapa. If it is brightening like this now. And we feel the way we are feeling. When we reach there. Tunajisikia. Tukienda kule. Itakuwa ni kitu kingine. We shall rejoice. Amen. When I feel to sing, leave me alone. Wakati nikisikia kuimba, ni waache niimbe, ni mshukuru. Amen. Hallelujah. What a friend I have in Jesus. Now we are opening the book of Hebrews chapter 7. Tusome kitabu cha Wahibrania mlango wa 7. Verse 1 to 5. Mlango mstari wa 1 mpaka 5. Hebrews chapter 7. Wahibrania mlango wa 7 1 mpaka 5. That's why you hear one time Peter say. Habari unasikia Peter siku moja alisema. Ah, Lord. Ah, Bwana wacha tukae hapa. Amen. Yes.
He said, now let us stay here. Even build three huts. I will build for you. One for Moja Yako. Elijah and Moses. And we stay here. This is a good place. In mahali pazuri sana. Even they don't remember other, they left there down. When you enter that place, you don't remember other things behind there. Even you wonder, how? Why is that meeting ended quickly like that? Better we stay here. Because when you go back there, down there, you know they are up. Unajua wakirudi kule chini, unajua unarudi chini kule ulitoka. You go back there where there is problem. Utarudi kule uliacha mashinda. When Jesus take you there. Yesu akikuinua kupeleka kule juu. You know the time Jesus lift us, he take us in the Yesu anatuinua kupeleka mbinguni. You don't want to go back there. Anatupeleka katika hali ya kibinguni. You don't want to go down again. Because you know when you are from. Going there is problem. Other, somebody waiting you there to ask you, we'll eat what this evening? Johnny. I want to stay there, nobody will ask me what we'll eat. Nataka kukaa pale mahali hakuna mtu akataniuliza nini tutakula sababu hata tunakula mkate wa mbinguni. This is good. Amen. If you don't remember about school children fees and what is up there. Ukiwa pale ukumbuki kama kuna karo ya shule, ukumbuki mashida, ukumbuki kama ng'ombe ilikamuliwa, ukumbuki either they milk or they don't milk. Wakamue wasikamue una shida wewe. Peter don't care about if they milk that upon them. Peter want to live here. Where I see Moses and Elijah. We are reading. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him. To whom also Abraham gave tenth part of all, first being by interpretation king of righteousness, and after that also king of Salem, which is king of peace. Amen. Without a father, without a mother, without a descent, having neither the beginning of day or end of life, but made like unto the Son of God, abided a priest continually. Amen. Consider how great this man was, unto whom even the patriarch Abraham gave the tenth part of the spoil. And verily they that are of the sons of Levi, who received the office of the priesthood, have commanded to take tithe of the people according to the law, that is, of their brethren, through they come out of the loins of Abraham. Amen. Amen. We sit. Okay, tukae. Now, sasa, we see tunaona, this new creation, ubaji umpia. Not old creation. Sio ubaji wa zamani, ubaji umpia. Because sababu, this now called new creation, hii ubaji naitwa mpya, that creation is that one failed there. Hii ndio ubaji ule ambao hukufanyika vizuri pale mwanzo. Because of fall. Sababu ya kuanguka. But God, because God is still God. Lakini sababu Mungu ni Mungu na hawezi kushindwa. He still remain God and still keeping his word. Amen. Anaendelea kubaki akiwa Mungu na ile neno alikuwa ameweka lazima itadumu. And because that man was in his own image. Ni sababu mtu huyu alikuwa katika mfano wake. So, sasa, and he's the one was blessed. Na yeye ndiye alikuwa amebarikiwa. And God has already said, be fruitful and multiply. Na Mungu alikuwa amemwambia zidini na mjaze dunia. So,
Now, sasa, because now this one now is the old creation. Sababu ile ulikuwa maubaji ya zamani. Ubaji huu tuko naye ni ule wa zamani. And this cannot be renovated. Na hii haiwezi kuudwa tena vizuri. Haiwezi kurekebishwa. Haiwezi kurekebishwa tena. This cannot be renovated that to be called new. Hii haiwezi kurekebishwa iwe mpya. No. There is no way that. Hakuna jia. And God don't have that vocabulary. Mungu hana hiyo neno ya kusema rekebisha kitu kizee kiwe kipya. Hana hiyo maneno. He is a creator. Yeye anaumba kingine. He'll bring another one. Analeta ingine. And he'll bring another one that was in him. Ataleta ingine ile ilikuwa ndani yake. He have those children. Ako na watoto wale ndani yake. So, listen now. Sikizeni. God didn't want a human being to multiply and to fill the earth. Mungu hakuwa amepanga ati mwanadamu azidi ama azane ajaze ulimwengu. He want himself to fill it. Alikuwa anataka yeye asidishe mwenyewe. That's why the prophet say, Yeye nabii anasema, God have a world of predestinated world of children of God. Amen. Mungu ana dunia ametenga ya watoto wake ambao ameteua. And it will everything it is new. Na kila kitu kitakuwa kipya huko. Dunia mpya watu wapya. New earth. Kila kitu ni mpya, dunia mpya. With a new life. Mbingu ni mpya, uzima mpya. Na uzao mwingine mpya. Na new generation from so, God. Sasa that man of his own image huyo now. Huyo mtu wa mfano wake sasa. Who have children. Huyo abaya na watoto. He have it. Ako naye. Amen. Even he have it when God say multiply. Hata wakati alisema zidisha. God knows he have it. Mungu alikuwa anajua tayari amezidisha. And the secret is this. Na siri ni hii. God himself is the one who started to multiply himself. Amen. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anajishidisha wewe mwenyewe. He start with this. Correct. Nitaanza na hii. Let us make man with our own image. Sisi kama mshika alikamaacha tu tusidishe. Yeah. Na mmoja wa mfano wetu. And then he created one of his own image and his likeness. Akamtoa mmoja wa mfano wake na kila kitu kama yeye. And then he said to that one, be fruitful. Naye akamwambia naye endelea. Then who will be fruitful, who will multiply? It is the same God himself. Amen. Sasa nani atasidisha? Ni yule Mungu tu yule alileta huyu. And then he come now to continue his plan. Alafu anakuja kuendesha mpango wake. Amen. Huh? You know what, brethren? Mnajua nini wadugu? I know things are deep, but it is true. Mnajua mambo ni ya kweli lakini ni ya kweli. When Jesus was saying, wakati Yesu alikuwa anasema, a man, mwanadamu, a man must be born lazima again. Lazima mwanadamu azaliwe tena. Because his plan, sababu mpango wake ule wa asili, he need a man. Amen. Like him. Anataka mtu wa aina yake. Anataka mtu kama yeye. Anataka mtu kama yeye lazima azaliwe tena awe kama yeye. So he was not saying this old one. Hakuongea juu ya huyu mzee azaliwe. To be born again. Sio huyu mzee azaliwe. No. There is no way of this old man to be born. Hakuna njia huyu wa zamani angebadilika. Ni mchanga huyu. Huh? Yeah? Let me ask you. Acha niulize. Are you aware with that? Sijui kama mko tayari. Mko tayari? Mko tayari. Who will answer me? Nani atajibu hii? Acha tusikie. Or I ask and then I answer myself. Kama niulize na nijibu mwenyewe. Now, let me start with me. Wacha nianze na mimi mwenyewe. In this old house. Katika hii nyumba yangu ya zamani. This old house. Hii nyumba ya zamani. Zee. Which God cannot renovate. Abaya Mungu hawezi kuirekebisha. He put it his own son. Aliingiza mwana wake ndani. Amen. Is that right? Amen. By the baptism of the Holy Spirit. Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. He put it his son. Akaweka who was in him. Akaweka mwana wake ambaye alikuwa ndani yake akaweka ndani ya nyumba. He put it in me. Akaweka ndani ya nyumba hii. Nyumba hii. Did this when he put it that one in this one, now this one don't get old? Sasa wakati aliweka hii mtoto wake ndani hii ya zamani ilikataa kukuzeeka tena.
Sinaendelea kuoza. It continue getting old. Inaendelea kuzeeka tu. But the inner one who God put it in, lakini he never grow old. Lakini ile Mungu aliweka ndani, hiyo haizeeki. Amen. Inaendelea kupata nguvu zaidi. It is never grow old. Haizeeki. Never grow old. Hallelujah. Yeah? But he's living that getting old. Lakini inakaa kwa hiyo inazeeka tu inainama. And I wonder. Mimi nashangaa. If that one who is in me don't even care about if this getting old. Na kama yule ako ndani yangu hajali kama hii kitu nakaa ndani yake kama kinazeeka even he don't care. You know he'll leave it one day and he'll go. Kikianguka mimi ni kuruka tu na niende. Amen. So when he say you must be born again. Why akisema lazima uzaliwe tena? You know the man, a man. He didn't say men. Hakusema wanadamu. He say a man. Alisema mwana. And he was not saying about Kiliopa. Hakuongea juu ya Kiliopa ama Nicodemus. He was saying a man. Alikuwa anasema mwanadamu. And that man is himself. Na mwanadamu huyo ni yeye. He was saying a man. Mwanadamu. A man must be born. This man. This person has to be born again. This man must be born again. This man must be born. Hata huyu mtu lazima azaliwe tena. Huyu mtu anaongea hapa lazima azaliwe tena. Huyu mtu atazaliwa. Huyu mtu lazima atoe mwingine. Huyu atazaliwa huyu. He's the one who has the commission. Huyu ndiye na maagizo ya kutoa mwingine na mwingine. And he's the word. Na ni yeye ni neno. And he must multiply that word. Na lazima huyu azidishe hiyo neno. Hiyo ni lazima azidishe. He must multiply himself. Lazima ajizidishe. Because the commission was multiply. Sababu agano ilikuwa zidisha. Amen. Amen. Glory. Yes. Amen. Sio Nikodemu. Nikodemu hakuwa na uweza. Even Nikodemu cannot be born again. Nikodemu hangezaliwa tena. Hangezidisha. Even he asked Jesus. Hata kamuliza aje. This old man. Hii mzee. To go back to mama, to his urudi mother. Urudi ndani ya tumbo ya mama hapo asaliwe. Ai. Na wewe unaongea aje? Jesus say no. He said, not, so he explained. Sasa akaeleza. He said he must be born. Lazima asaliwe. By water. Na maji. And spirit. Na roho. Amen. The one I want to be born. Yule anataka azaliwe. He will be born this way. Atazaliwa njia hii. With the water. Na maji, neno. And the spirit. Na roho. Amen. Not this one. Sio hii. Hii hawezi kuzaliwa hii. The water is the word. Maji ni neno. The spirit is God. Na roho ni Mungu. Amen. Yeah? Amen. Yeah? Everything that is the word. The water is the word. The spirit is God. Neno ni maji ni neno na neno iko hapa. Na roho ni Mungu na ndiye huyu. Yeye ndiye atasidisha. Amen. In John in Luke chapter 5. Hallelujah. Itamu sana. Sana. Ni kazi ni ya Mungu peke yake. Na iendesha vizuri, ni dereva mzuri. You listen. Sikizeni. It is you, this man, this, it is you, it is your spirit to obey the word. Ni roho yako ya ikubali neno. Not the body. Sio mwili, mwili huwa utii neno. Hii mwili ni adui ya neno. John, Luke chapter 5. Luka mlango wa 5. Verse 1. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. Na ikakuja kuwa wakati watu walisukumana wasikize neno akakaa karibu na ziwa ya Gennesaret. Watu wakasukumana. The way you place here today to come to hear the word. Amen. Mm. Amen.
depressed just the way you are pressing here, wanting to hear what God is saying. Even you don't care about the law of the government, you come to, you place yourself here to come to hear the word. Nyawa hata mmesahau manene ya corona, mnasukumana tumutaka kusikia neno. Mnasukumana mkuje msikie? Neno. Then this man, the word. Huyu mtu neno. Jesus. Yesu. They come to hear him. Walikuja kusikia yeye neno. The word. Neno. And they come to hear the word. Wakaja kusikia neno huyu mtu. And then he called himself a sower, went sowing his seed. Na anajiita mupanzi, yule alienda kupanza mbegu. Mpanzi sijui alikuwa ametoka wapi. Because he said, you don't know where he came from, and anakuja sasa so went to sow. To sow his seed. Alitoka kwenda kupanda mbegu. Mahali alikuwa ametoka hatujui na mbegu na hatujui alitoa wapi. He come from where? Anakuja kupanda. Listen, he come from glory. Ametoka mbinguni na mbegu zake. Yes, he come from glory. I talk utukufuni. To come to sow his own seed. Akakuja kupanda mbegu zake hapa. And he is the word. Na yeye ni neno. So the sow himself, he's the one who was sowing himself. Mpanzi mwenyewe. Mpanzi mwenyewe alikuwa anajipanda. Yeye ndiye anajipanda ndani yake. Yeye ndiye mbegu. Yeye ndiye mbegu anajipanda, anajipanda. Na wewe ndiye shamba. Amen. Tisajagu. You cannot understand. It can make you have the what kisungu sungu. Inaweza kufanya uone. Uwe na kisungu. Uone kama usikii unasikia zii, lakini ni kweli. That's why you hear God don't renovate this old one. Unasikia Mungu, nasikia huu Mungu hakarabati huu mzee, huu mwili. And listen to me. Na msinisikie. Because God cannot break his law. Mungu hawezi kuvunja sheria yake. And he say this. Na amesema hivi. The soul that sinned. Ile nafsi itendaye dhambi, hiyo itakufa. Lazima. Shall surely die. Hiyo itakufa. Na ni kweli lazima ikufe. So every soul that sinned. Hiyo Ile nafsi dhambi. Ni lazima? Hiyo lazima ife ili ikuje ingine. It must. Lazima ikufe. How can God say then you must be born again, and he have already say the soul that sinned shall surely die. Mnashika hiyo? Sasa anasema hii lazima ikufe ili Mungu akuje azae hiyo ingine. And he want another one to be born. And he cannot renovate his old one because he has already pronounced this must die. Ili hiyo ingine izaliwe lazima hii kwanza aiue. Sababu hii hawezi kuirekebisha ili ikuje ingine mpya kutoka kwake. Haleluya. Glory. Amen. Hallelujah. Kabisa. It must die. Lazima ikufe. Lazima ive. Ife. Oh, are you with me? Uko pamoja na mimi? Are you listening? Amen. Mwepotea? Tuko laini. The Son of Man was revealed to come to destroy the work of the devil. Mwana wa Adamu alifunuliwa ili akuje aharibu kazi yote ya Shetani. It was where? Ilikuwa wapi hiyo kazi ya Shetani? Silikuwa ndani ya wanadamu. Yes. That is so. Hiyo nafsi. That is the work of the devil. Hiyo ni nafsi, hiyo ni kazi ya Shetani. He must destroy it. Lazima aharibu. Really? Lazima iharibu. The way to be born. Yeah, ya kuzaliwa. It is you to allow. Nikumupatia nafasi. To kill that old. Lazima umupatia nafasi auwe hiyo ya zamani. He cannot renovate. Hawezi kuirekebisha. Hakuna kurekebisha. Another scripture say. Andiko lingine linasema. A woman cannot be married by another man when the old husband is still alive. Mwanamke hawezi kuolewa na mwanamume mwingine wakati bwana yake ya kwanza ako hai. And if he can be married, na kama ataolewa, he'll be called adulteress. Ataitwa muzinzi. Yes. Amen. Huh?
Hawe ile ya kwanza kama anataka kuoa. Now, sasa, because you cannot because this woman cannot be married. Sababu mwanamke huyu hawezi kuolewa na mwanamume mwingine. As long her husband is living. Wakati wote bwana yake yako hai. So if he want to be married, kwa hivyo kama anataka aolewe au he must wait. Aongoje. He wait this his old husband to die. Amen. Ndio kwa tarehe. Ndio amekata. Mudhurio atene akue, niweza kuruo ni ubi. Lazima angojee huyu mzao wa kwanza auwe au awe. And you know now, the one who have that law, ndio na sheria hiyo. Is Jesus. Yes, Christ. Is the one who say that. Ndio amesema. Ndio alisema hii. Ndio. And he know there is a old you, there is a you have he know you have old husband anajua una mzee bwana ya zamani una bwana wa zamani eh and your old husband is a devil na mzee wako wa zamani ni ibilisi. Then Jesus cannot marry you. Yesu Kristo hawezi kukuoa. And he has already pronounced that so that the sinner must surely die. Then I'm tayari amesema ile nafsi itendayo dhambi lazima ife. So now Jesus, if you want, because he's the one knows that, oh, he don't want to be called adulterous, muzinzi. Hataki kuitwa adulterous, sababu mtu ambaye ametenda dhambi. So he'll wait until that old man die. So lazima angoje mpaka yule mzee wa zamani wa kwanza afe. It is you to kill it. Ni wewe sasa. If you want to be if you want to be married by another one, kill it. Ah, sio ni kweli. Kama unataka kuolewa haraka, basi ua hii mwanamume. Kill that old man. Gonga. Amen. Acha tugonge. You come to and if you want to kill it in a way he cannot know you are killing it. You come to the meeting of Jesus and Jesus will give you a little poison throw it. Hallelujah. Glory. Mama. Amen. Jesus had Jesus have a plan. Yesu pia atakuonyesha mpango. Kama ni kadawa ya kuua polepole, Yesu atakupatia. Yeah. Na ndio nakuja mkutano ili upate hiyo dawa ya kwenda kuwekea hiyo msewa zamani na ataanza kukufa. And if you want he died. Na wakati hayakufa. Because this man is wise, Jesus. He give it you slowly. Yesu Kristo sababu ni mtu mwerefu anakupa dawa polepole. And to appreciate this man to be killed, it is you to say amen. Amen. Ukitaka mtu akufe huyu wa zamani, wewe sema amina kwa neno la Mungu. You know even a man if he want to marry a girl. Unajua hata mwanamume akitaka kuwa msichana. He must say good thing. Lazima amwambie mambo mazuri. Mazuri. He must say, you know, I'll take you. Itakuwa nikikupeleka, nikikutaka kukupeleka kule Masai Mara. Have you ever gone to the beach? Umeenda Mombasa? No, I'll take you to the beach. Itakuwa nikikupeleka kule Mombasa, kuone, ufurahie. Then you hear beaches and you don't know what is beaches. You agree quick. Oh, hallelujah. Jesus come. Amen. Jesus is come. He come and tell you, you know what? Unajua wewe, I have eternal life. Niko na uzima wa milele. Then even you deny you demand eternal life. Sasa kama unataka uzima wa milele, acha nikuonyeshe vile tutaua ile mzee. No, even I will take you to heaven. Hata nitakupeleka mbinguni. Amen. Glory. Why are you living here with this man? Sasa kwa nini unaishi na mzee huyu dunia hii? Hapa kuna mashida. You listen to me, I'll take you heaven. Sasa nitakupeleka mbinguni. Amen. Ndio. Nitakupeleka mbinguni. I will show how we will go to heaven. I come from there. Mimi nitoka huko. I'll take you there. Nitakupeleka huko. Amen. Akupe. Glory. Yes. Yes, ndugu yetu. And then that man is very wise. Na huyo mtu ni mwerefu. Jesus. Yesu. He said, if you want to follow me, kama unataka kunifuata, you must deny everything. Lazima ukatae kila kitu. Hata ukatae. That poison. That is why he started killing this man. Hiyo ni poison ya kuua hii mtu. Mtu. I tell you. Nakwambia. If you love mother than me, kama unapenda mama yako kunishinda,
You are not worthy to be my disciple. If you have land, kama unapenda shamba kuliko mimi, shamba kunishinda. You are not my disciple. Wewe sio mmoja wangu. If you have children than me, kama unapenda watoto kunishinda. If you have wife than me, kama unapenda mke wangu kunishinda. If you have husband than me, kama unapenda bwana yako kunishinda. Ah, wewe huwezi kuwa bibi yangu. Huwezi kuwa bibi yangu wewe. Amen. And he has already said about heaven. He has already told you, I will give you eternal life that have never end. Don't, even this, you have it for this husband. It is for season. Why are you living with this? Why are you living with this husband? Don't have eternal life. Na nikifo munebeba. Munakufa haraka sinye. Amen. Tomorrow you come, he give you another dose. Siko ingine anakuja anakupatia dawa ingine ya kuua hiki mzee. The man is going now. Mzee anaendelea kupata tu. He's going now slowly, week week. Anaendelea kugojea. Oh, until the man died. Mpaka siku moja hiyo mzee. Ah, now the new man Jesus died. Sasa hiyo Yesu mwanamume mpya anakuja ndani. And Jesus waited the funeral. Yesu anangojea mazishi. And he must go there to the funeral to witness the man has died. Na lazima ahudhurie mazishi, ahakikishe kabisa mzee amekufa na amezikwa. Amen. Amen. Mazishi ya kwanza Yesu kwenda. Hiyo ndio mazishi tu ataenda. Haendi ingine. You see now this man, this Jesus, he came to destroy the work of the devil. And you know the prophet say, God cannot put his spirit where there is the nature of Satan of Adam. Mungu hawezi kuweka roho yake mahali iko. Kwa natabia ya shetani ya Adam. And where that nature? Hiyo tabia iko damu. Hiyo tabia ya shetani ya Adamu iko wapi? Kwa mwili. Na hawezi weka kama iko. Eh, hawezi kuweka kama hiyo tabia ya ibilisi iko. Amen. Hawezi kuweka roho wake. Hawezi. He cannot put his spirit where there is a nature of the devil. Hawezi kuweka roho yake mahali iko na tabia ya ibilisi. That's why he said this man must go out and and his character, then Jesus come and live in. Hiyo ndio nasema lazima huyu mtu aondoke na tabia zake zote, halafu Yesu akuje akae ndani. Now you see. Nasikia. Listen now. Sikiza. The Bible tells us love it, pay, they receive tithe. Inasema walawi walitoa walipokea walipokea fungu la 10 when they are in the loins of Abraham. Wakati walikuwa kwa miguu ya Ibrahim. Eh? Nasikia hiyo. They received tithe. Walipokea fungu la 10. When Abraham was paying Melchizedek. Wakati Ibrahim alikuwa anatoa leo Melchizedek. Because Melchizedek is a high priest. Sababu Melchizedek ni mkuu. The high priest of the most high God. Ni kwani mkuu wa Mungu aishie. And is the one supposed to receive tithe. Na yeye ndiye anahitajika kuchukua fungu la 10. So, kwa hivyo in Abraham, ndani ya Ibrahim, there is Levite. Kulikuwa na Walawi. Amen. So, ndani yake kwa hivyo they receive when Abraham give Melchizedek. Wakati Ibrahim alitoa kifungu la 10 kwa Melchizedek. The Levite, those was in his loyal. Wale Walawi walikuwa ndani yake. Abraham paid them. Ibrahim naye aliwatolewa, alitoa. Amen. Aliwalipa wakiwa kwa mifupa. Aliwatolea. Amen. They received tithe. Walipokea fungu la 10 wakiwa kwa miguu yake. Mizuri yake. Yes. Amen. Thank you. Amen. You see? Do you see the plan of God? Naona mpango wa Mungu vile huko. So his children was in him. Kwa hivyo watoto wako walikuwa ndani yake. Oh brother, listen here. Listen hapa. This it will be very clear to you. Hii itakuwa wazi kabisa kwako. I don't know what you will say. Sijui utasema nini.
My brother. Ndugu yangu. This is not something that you can come and say, like, no, it was planned by God before. Hii ni mpango Mungu alikuwa amepanga. Huwezi kuingiza mawazo yako hapa uanze kuleta. Amen. Mungu alikuwa amemaliza hii. Thank you. Amen. Listen here. This message called the spoken word is the original seed. Neno la kuneno ndio mbegu ya asili, ndio kitabu tunasoma. Page 28, paragraph 194. Paragraph 194. I will start in the almost in the middle. Tutaanza katikati. And when the Holy Spirit come into that jam, na wakati Roho Mtakatifu anaingia kwa hiyo chembe ya uhai, yeah, chembe ya uhai, that laying there, ile imekaa pale, it produce another seed, inatoa mbegu nyingine, just exactly kabisa kama ile ya kwanza, another son of God, mwana mwingine, mtoto mwingine wa Mungu is born, anazaliwa. Amen. Amina. Another amcha God. Mungu mwingine mdogo. Another son of God. Mtoto mwingine wa Mungu. Paragraph 195. Paragraph 195. I am Branham. Mimi ni Branham. Because I was born of Charles and Ella Branham. Mbabu nilizali. Mimi ni mtoto wa Charles and Ella Branham. That make me a Branham. Iyo inanifanya mimi ni mwe Branham. Because. Sababu. I am their seed. Mimi ni mbegu yao. They are two agreement. Wawili wakakubaliana. With their sperm together. Na mbegu yao pamoja. Made a seed. Ikatengeneza mbegu. And that made me. Na hiyo ikaniuda mimi. Because he was in Charles. Sababu alikuwa ndani ya Charles. When God and his word become one. Wakati Mungu na neno lake zinaungana. Amina. When God spirit water the seed of God. Wakati Roho wa Mungu unamwagia mbegu ya Mungu neno maji. The word of God. Neno la Mungu. It produce God. Inatoa Mungu. Amen. And it is not the individual. Sio mtu peke yake. It is God. Ni Mungu. It's God. Ni Mungu. For what? You are dead. Sababu ulikuwa umekufa. Wewe umekufa? Umekufa. You are not yourself no more. Sasa wewe hauko tena. You are like on yourself dead. Wewe unajichukua umekufa. Hold out waiting for the seed jam. Ukingojea sasa mbegu ile ya Mungu ichomoke. Then what is it? Sasa ni nini? It isn't you. Sasa sio wewe tena. No more. Sio wewe tena. It isn't the man. Sio mtu tena. It is God in the man. Ni Mungu ndani ya mtu. Amen. It is the seed jam. Ni mbegu imemea. Like the beginning. Kama vile mwanzo ilikuwa. Spoken word. Neno iliyonenwa. Amen. Thank you. It is God's word made manifest in the man. Ni neno la Mungu limedhibitishwa katika mwanadamu. Limedhihirishwa katika mwanadamu. Then it isn't the man. Sasa sio mwanadamu tena. It is a man that it is a man that died. Ni mwanadamu, ni mtu alikufa. He cannot be hybrid and a son. Hawezi kuwa wakuchanganywa na awe mwana. Haiwezi kuwa. Amen. Oh, thank you. Oh, brother. Are you listening? Amen. Askiza. Brother, let me read another here. I am quoting now. Nanuku. Oh, it is true. Nani, hii ni kweli. It is true and it will be true forever and ever. Itakuwa kweli na itaendelea kuwa kweli. Amen. Either we like it or not. Tupende tusipende. It will be like that. Itakuwa namna hiyo. Brother. Are you listening? We must finish. Lazima tufe sisi. Tuishe. You just kill the man. Uwa huyo mtu wa zamani. You know, sometimes people, the way they understand the word of God, the word of God carnally. Unajua watu wengine unachukua neno la Mungu kiubongo, akili, kiakili.
It is to believe what God is saying. And you rest there. Na hapo without care what will happen. Na utulie bila kujali kile kitatokea, Mungu atashughulika. Be like Noah. Kuwe kama Nuhu. You don't see it rain. Nuhu haoni mvua. But he do what God commanded. Lakini anatenda vile Mungu alimwambia. You ask him, is it raining? Yes, it is raining. Unauliza Noah, how? Kunyesha, aji, na because God said so. Sababu Mungu alisema. Are you sure? Unahakika? Yes. Ndio. How? Kwa aje? Prove. Nionyeshe. God said Nipitisha, so. Mungu alisema. Why is that God is there? Mungu yu wako hapi yako. Do you see him? Yes. Unamuona, ndio. Amen. Hallelujah. Show me. Nionyeshe. Ako. He can prove. Yes. Mm. Yeah. He can show you these three show me God. Huyu mtu unakuonyesha Mungu. Because it is God created. Mungu aliumba. Even this one I built with that, the ark with it is God. Hata ile ninajenga 78 ni Mungu aliumba. How will you say what that now if about that? Utasemaje juu ya hiyo? You are quiet. Na kimya. And then he continue building. Anaendelea kujenga. And if this old man is crazy with the ark, ameharibika kichwa, amepotea akili. He has never lost his mind because he's doing what God has already said to him. Akili amepoteza lakini anatenda vile Mungu amesema. Anafanya kile Mungu mwenyewe alimwambia. That's the way we wait God. Brother, do you believe that you will be healed? Yes. Why? Because God had already said so. Ndio, sababu Mungu tayari ashasema. Even before I have this body, that word was there. Hata kabla sijakuwa na hii mwili umegojeka, tayari Mungu alikuwa ameniponya. Even the healing was there. Hata uponyaji wa Mungu. Hallelujah. Amen. The healing was waiting that body to come to be sick. Yes. Then the healing in that body. Yes. Uponyaji ulikuwa unangojea hiyo mwili ugojeke ili uponywe. Your body is not older than the promise. Amen. Mwili wako sio wa zamani kama agano. And it was there. Na ilikuwa kwa agano ya kuponya. And that promise healed another body. Na hiyo agano liliponya mtu mwingine. Even it can heal your body. Hata inaweza kuponya wako. And it is waiting your body. Na inangoja mwili wako ugojeke iponye. Because that promise is not to heal spiritual man. Sababu hiyo ahadi sio ya kuponya mwili wa kiroho. It is to heal the body. Ni kuponya hii mwili wa matope. Because God by his knowledge. Kwa sababu Mungu kwa ujuzi wake. He knew before you will have a body. Alijua kibele. And he knew what will happen for your body. Alijua hata kabla hujakuwa na mwili alikuwa anajua kutakuwa na mwili na utagojeka. Then God prepare you are healing for that body. Amen. When you come to that body. Mungu akatayarisha uponyaji wa mwili huo hata kabla hujakuwa naye. If you believe God is a savior. Kama unaamini Mungu ni mwokozi. And you are still believing you will be saved. Na unaendelea kuamini utaokoka. How can you deny then you are healing of your body? Unakataaji uponyaji wa mwili wako na neagano pia. And the one who say don't steal is the one who say don't commit adultery. Na yule alisema usiimbe, yule alisema usifaje usinzi. So the one who say he will save you is the one who say he will heal your body. Yule aliyesema atakuokoa, yeye ndiye alisema ataponya mwili wako. How can you doubt? Unaweza kuwa jina. If you can doubt your healing, that to show me even your salvation, you doubt it. Kama unakuwa na shaka ya uponyaji wako, ni kuonyesha hata uokofu una shaka naye. Kabisa? Amen. Thank you. Amen. We must stand with the word of God. Lazima tusimame na Mungu. Either it will rain or never rain. Kunyesha kushinyeshe. We are there waiting. We are there. We are there with God. Lazima tuwe pale tusimame na Mungu. We are in the side of God. Tuko upande wa Mungu. Amen. Hatuko upande wa watu wa mtu mwingine. We are not on the side of any other person. Oh my brother. Oh do we are. Why you doubt about God? Kwa nini unakuwa na shaka na neno la Mungu? Why you listen to this man? Kwa nini unasikiza huyu mtu? And this is the enemy of God. Na huyu mtu ni adui. Ni adui wa huyu mwili wako ni adui wa Mungu. Yes, enemy is enemy and he will perish. Na ataisha. He will never continue. Hataendelea. Amen.
throw it down, then you continue. Utupe, tuchukue mpya tuendelee. That's why we sing. Tigana na mwili thie rugendo. We sing, wachana na hii mwili, tuende safari. Thank you. Leave this tigana body. Tigana na mwili thie rugendo. Thank you. And you don't want to keep our body aside. You don't thank want you to go. I don't know what I do these people. Mimi siyo nitafanya nini na watu. Na wambia weke hii mwili wachukue ile alisi na wataki. And God has proved Mungu, he's in our midst. Na Mungu amedhibitisha kwa katikati yetu. You remember Sister Madhi one day. Mnakumbuka dada Madhi siku ingine. He dream a dream. Alikuwa na doto. She was sick hard. Alikuwa mgonjwa mguu wake. And he see. Akaona. He showed me the leg that now. Akaona akinionyesha yule mguu. The leg is sick now. And now he wanted me to play. Unaona sasa mguu umegojeka na anataka niombe. And now in her dream. Na katika ndoto lake. He showed me. I am there now. He showed me. Akaona niko pale akamenionyesha. And he said, now brother, this leg now is so painful. Na akasema. In the dream I say this. We are not supposed to pray for this leg. It is to crush it. Sasa, mimi nikamwambia. Katika doto, aliona nikimwambia, hii hatuhitaji kuombea hii. Hatuhitaji kuombea hii ya kukanyanga. Kukanyanga. Hiyo ndivyo dream ilikuwa. And then he wonder. Akashangaa. And he go to tell her sister in French, you know I dream like this. Brother instead to pray for me, he say he want to crush it. Na kaenda akaambia dada yake wa kimwili hiyo doto na akamwambia vile ndugu alisema na maneno ndugu alisema ati atakanyanga hiyo mguu. Then and he forget. Na akasahau hiyo maneno. And then I was now in Uganda. Na wakati huo mimi nilikuwa Uganda. Then I come. Halafu I don't know what happened. Another sister passed away. Kuna dada mwingine alikufa kule upande wa Nyeri. Then brother Mungu tell you go that funeral. Akaniambia aenda kule mazishi huko Nyeri. Then you do that funeral then. Halafu ufanye hiyo mazishi. Okay, I say it's okay. Nikamwambia sawa. Then I call brother, I ask him will go with him. Nikaita ndugu nikamwambia twende na yeye. Then I ask Willy. Nikabuza ndugu hili. To help me to go with her vehicle. Tuende na gari yake. This vehicle. Then Sister Matthew here, there is a free vehicle. Dada Matthew akasikia kuna safari ya bure. Atapatiwa free ride. Yeye akasema hiyo nitaruka gari. I'll go there. Nitaenda. Okay. Naenda. Then he jumped to the car. Akaingia kwa gari, tukaenda. And then we finish funeral. Tukamaliza mazishi. Then when we are now coming, now we are going to the car. Sasa wakati tunaenda kwa gari. We started talking. Tukaanza kuongea. He tell me. Akaniambia. You know what? You know, unajuaje? This my leg has disturbed me. Hii mguu wangu umenisumbua sana. I say no, this want to crush it. Bila ndoto ilikuwa. Na ile maneno aliona sikia kwa doto, naye ndugu akarudia maneno. Na mimi ni mshuhuda nilikuwa pale. Brother was there. Nilikuwa pale. I told sister, this I am not supposed to pray for this. This is to crash. Hii natahitaji kukanyangwa. You know now he removed that. Sasa akaondoa mguu na akaanza kushout. Akashout without knowing why. Sisi hatukujua anapiga duru kwa nini na mguu haukukanyanga. Her eyes open. Macho yake ikafunguka. The way he dream. Bila alikuwa ameota. It has already come to fulfill. Now he start now explaining what he dream. Sasa akaanza kutueleza vile ndoto ilikuwa. And from there. Na kutoka pale. Although we pray. Labda ijapokuwa tuliomba. But from there the leg. Mguu kapona. Amen. Even if we could not move the leg, I crash. Hata kama he could be healed. Hata kama angeondoa mguu ni kanyange, ungepona. Because God repeated the word. Sababu, hey, this is for to crash. Sababu Mungu aliudia ile maneno kabisa, hii mguu inatajika kanyange. And listen, it was not a joke. Haikuwa mchezo. I was meaning that this is to crash. Because he was there, and I lift my leg to crash. He put it. And he get her healing. Is that painting? From that time? And he tried to take it to the doctor. But God, it is to crash. Lakini Mungu ponyanywaga ni kukanyanga.
Because God is had the power. This is a little demon. Mungu ana nguvu. Alikuwa na hii ni kapepo kadogo tu kanataka tu kanyangwe kaishe. Twende mbele na safari. Amen. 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 Nirugere amugikoi watigaka ni gaukinya tuhitukite. Ni kama vile wakikuyu anasema aina hii inahitajika kukanyangwa na twende mbele. Aka ni gakuhitukanya. Hii tutapita naye. Hii ya kupita. Hii ya kupita. Tutapita naye. Our God, that is God we believe. Because you cannot understand God. You can't. Because you see, one time, Bartimaeus, he speak to open Bartimaeus' eyes. And he opened. Another blind man, he stamped that on the... He put it the mud. Akaweka matope kwa mchanga. Maji mate kwa mchanga. Mate yake akakoroga mchanga. Mchanga. Akatoa matope. And he anointed that in her eye. Akapaka macho ile matope hizi. And then he told the bride to go there and wash. Nikamwambia kwenda osha pale. Kwenda osha hiyo matope. Nimekupaka. Kama wewe ungeona kama ni nini. Then how you see yesterday? Jana he said to Bartimaeus. Nimwambia Bartimaeus. See. Ona. And he see it. Na kaona. And then another one is a bride. Na mwingine ni kipofu. Instead of to say see, baada ya kumwambia ona, he put it the mud in her eye. Anaweka matope kwa macho. And then I tell that one go and wash. Kwenda uoge. When he go there and wash. Akwenda kuoga. Akaona. You cannot, it is to obey. Bora tu. And you cannot argue. Utii vile Mungu amesema. Other blinded people. Watu wengine wa vipofu. He tell them. Aambia. Go, you go and show yourself to the priest. Kwenda ujionyeshe. Ndio mkaona ni kulea the jerry guy. Bora muende kwa mhubiri wenu. Ndio mkaona ni. Kwenda mkajionyeshe. And they are going when they are blinded. Na waenda wakiwa wa vipofu. They go. Anaenda. He said, you go and show your preacher. Kwenda muonyeshe. He don't go. They are not going there to show their preacher. They see. Ndio hako anaenda kuonyesha tu wamepona, wameona. But he command them, go and show your priest. Lakini anaamuru waende wakaonyeshe. You know now what they do? They obey. Walitii. They obey. Walitii. They continue going. Wakaanza kwenda. By obedience. Kwa kutii. By obedience. Kwa kutii. Before they reach to the priest. Kabla hawajafika. The eyes open. Macho yao inafunguka. Oh, help us, Lord. Macho yao inafunguka. I don't know the priest there how many kilometers. Sijui kulikuwa urefu gani. Urefu gani wa makuhani? Sijui walikuwa upande gani. But now on the way. Lakini wakiwa jiani kwenda going. Kwenda kujionyesha. They are still using stick. Magari wanatumia miti. Going now. They are going and they are blinded. Wanaenda tu na ni vipofu. They have faith with Jesus. Knowing. He said we go, we show ourselves to those priests. Tuliambiwa tuende huko na hiyo. And they need healing. Na wanataka uponyaji. Let us go. They mean it, they go. Ni walikuwa wengi wakaenda. Now from where Jesus was to the priest. Kutoka mahali Yesu alikuwa mpaka kwa mhubiri. Kwa makuhani. Kwa makuhani. It is faith. Ni imani hiyo. Hiyo ni walking faith. It is walking faith. It is faith. It is a step of faith. Ni believing. Ni hatua. When we reach there, we will see. And when they reach there. Amen. Ni hatua ya imani. When they reach there. Wakifika pale. They see. Wanaona. And already they show the priest. You see, we are. Wakifika pale wanamuonyesha. Wanaonyesha mapole. Unaona tunaona. Tunaona. Amen. Wametembea na imani.
That's the way to wait God. There is no other way you can wait God in another way. It is only that believing you see. When God says you see it, you see it. Are you believing that? That's the way you are supposed to do. I think God is still God. He have never changed and he will never change. So you see, Brother Branham, was in Charles. There. Pale. Waiting to be born. Akigojea kuzaliwa. Amen. Without even knowing. Hata bila kujua. Listen. Sikiza. Are you listening? Nasikiza. We are reading now. And let me read this. We are reading the message called Satan Eden. Tunasoma ujumbe mwingine unaitwa Eden ya Shetani. And then he made one of his attributes from his own body. Na akatengeneza moja ya sifa. Moja ya sifa yake kutoka mwili wake. God has attribute in his body. Mungu ako na sifa nyingi kutoka mwili wake. Like you are attribute of your father. Kama wewe umetokana na baba yako. And you notice. Na unajua. You was in your grandfather. Ulikuwa ndani ya babu yako. Babu ya babu. But in that. Lakini kwa hiyo. See. Well, take it down to take you and to your father. Teremusha hiyo mpaka ukuje kwa baba yako. Now you didn't know anything when you are in your father. Wakati ulikuwa ndani ya baba yako. The germ of life comes from the male. Hiyo chembe ya uhai inatoka kwa mwanaume. The male has the blood cell. Mwanaume ndiye ana chembe ya damu ya uhai. The woman has the egg. Na mwanamke ako na yai. Now therefore the blood cell has the life in it. Kwa hivyo hii chembe ya damu iko na uhai ndani yake. And then when you are in your father, wakati ulikuwa ndani ya baba yako, actually knowed nothing about it. Kwa kweli hukujua chochote. But yet, lakini hata hivyo, science and God word prove that you are in your father. Masomo na Mungu wanadhibitisha kwamba ulikuwa ndani ya baba. But you knew nothing about it. Lakini kujua chochote kuhusu. But when the father longed to know you. Lakini wakati baba yako anataka kukujua. And with the union of connection with the mother. Na kwa ushirikiano na mama. Then you are made known to the father. Halafu sasa ukajulikana kwa baba. Now you are a father's attribute. Sasa wewe ni sifa. Ni sifa ya baba. You look like him. Unafanana naye. And you look like him. Unafanana naye. Now that's the way God was in the beginning. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa mwanzo. Every son of God. Kila mwana wa Mungu. And every daughter of God. Na kila binti wa Mungu. Was in God at the beginning. Alikuwa ndani ya Mungu mwanzo, pale mwanzo. You don't remember it. Najua wewe huwezi kukumbuka. Lakini najua ukumbuki. Ukumbuki. And you don't remember it now. Ukumbuki sasa. But you are there. Lakini ulikuwa pale. He knew it. Yeye alijua. And he wanted you to become. Na alikuwa anataka wewe uwe. So. Kwa hivyo. He could contact you. Ili aweze muanze kuwasiliana. Speak with you. Nene na wewe. And love you and shake your hand. Na musalimiane naye. Do you understand that? Unaelewa hivyo sasa? Because you are in him. Sababu lazima ungezaliwa. He wants to speak with you. Anataka kukunenea. You must come. Listen. Lazima ukuje. He cannot talk with you when you are in him. Hawezi kukunena na wewe wakati uko ndani yake. He wanted to you come out of him. Anataka utoke ndani yake. Then he have fellowship with you. Alafu ana ushirika na wewe. Amen. Like the way you come from your father. Kama vile ulitoka kwa baba yako. God never changed. Mungu habadiliki. Because we see Adam was his son. So Adam alikuwa mwana wake. And when he come out of him. Wakati alitoka ndani yake. He,
When he was in him, wakati alikuwa ndani yake, he didn't say, hakusema, have all dominion over the earth. Ati yako uwe na mamlaka juu ya kila kiumbe duniani. But after he came out of him, wakati alitoka ndani yake, he said, akamwambia, you have all power over the earth. Uwe na mamlaka ya kila kitu duniani. And multiply and fill the earth. Na uzidishe ujaze ulimwengu. That's the way with God. Hivyo ndivyo kiko na Mungu. Even today. Hata leo. Amen. We must understand that. Lazima tuelewe hivyo ndugu zangu. Because in Ephesians, sababu katika kitabu cha Efeso, we see we are in him, we are chosen in him before the before the foundation of the world. Na tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu ndani yake. Predestinated, you know, kukusudiwa. You know about that. Hiyo najua mnajua mambo ya kukusudiwa. He predestinated us to the adoption of sons. Alitukusudiwa kufanywa wana. But you didn't understand it before. Lakini hukuelewa beleni. You are in your father at the beginning. Ulikuwa ndani ya baba yako pale mwanzo. A germ seed. Ulikuwa chembe chembe ya mbegu. Do you know that? Unajua hivyo? Every one of you. Kila mmoja wenu mnajua. Do you know that? Unajua hivyo? You are in your great, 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 great father. Ulikuwa ndani ya babu. As the Levite. Kama Walawi walikuwa ndani ya Ibrahim. And they are there. Walikuwa ndani pale. Are you listening? Nasikia. They are there in Abraham. Walikuwa ndani ya Ibrahim. And then when Abraham got before he rest, na kabla Ibrahim kupumzika, they jumped to Isaac. Wakaruka ndani ya Isaka. He didn't rest with them. Hakukaa kulala na wao. Amen. Hakukufa na wao. You see? No. Again then, Isaac, they jump to Jacob. Halafu wakati Isaac alifika mahali ya kupumzika wakaruka kwa Yakobo. Then Jacob bring the partridge. Halafu Yakobo akana kaleta wale wazee. Wale wazee 12. After that they are there. Na kutoka pale wako pale. Nobody knowing even they don't understand themselves. Hata hawajielewi wao wenyewe. Many years. Miaka mingi. They are going like this. Walikuwa naenda hivyo hivyo. After they are there in Egypt. Baada ya kuwa ukule Misri. They are there. Wamekaa huko miaka 400. Oh, after God come now to deliver. Sasa Mungu akakuja pale kuwakomboa. Then when he's there arguing with Moses. Wakati wako pale wakinena na Musa. God said to Moses. Mungu akaambia Musa. Your brother. Ndugu yako. Who is Levite. Ambaye ni Mwalawi. Amen. Even Moses don't know that Aaron was is a Levite. Hata Musa hakujua Aaron. Who knows? Aaron ndiye alikuwa Mwalawi. God himself. Ni Mungu peke yake. So listen, so God was not calling Aaron his name. He called Aaron. Hakuwa namuita jina lake, alikuwa namuita Lawi. Your brother Aaron, the Levite. Hiyo ndugu yake Aaron Lawi, ile Mlawi. Amina. Amina. You see? Naona. Your brother Aaron, the Levite. Hiyo ndugu yako Aaron Mlawi. Aaron is the mother of the father. Aaron ndiye. Ni jina baba alimuita wa kimwili. But the name of Aaron, the little name of God is Levite. Aaron ndio jina liitwa na mama akimzaa, lakini kulingana na Mungu, Aaron alikuwa Levite. Amen. You see? And you see, when God come now to show this one was even in Abraham. Wakati Mungu alikuja. How many generations? Kama many generations. Ni watu wengi walikuwa sita, vizazi mingi. And we are in him. Na sisi tulikuwa ndani yake. How many centuries? Ni miaka mingapi iliyopita? Ni mingi. Many generations. Ni miaka mingi iliyopita, mingi. And now we are here. Na sasa tuko hapa. Amen. Praising God. Tukimshukuru Mungu. Amen. The beloved of the Father. Wale wapendao na Baba. I don't know even you have sunk to the sin. How you are deep. Hata sijui kama unaweza kuona vile huko. Hata kama umesama kwa dhambi jinsi gani, ile mnaita dhambi, Mungu haijui. Amen.
Don't, God don't know. Yes. He look what? Anangalia kama ulikuwa pale. He look what he presented you. Anangalia kama alikuwa amekuteua. Amen. Then you come and finish your job. Na Biblia inakuja maliza kazi yako. Mungu anakugoja hapo tu. Because even to pay your debt, he paid before the foundation. Sababu hata kulipa deni zako alilipa kabla hujazaliwa. Amen. Oh, brother. Dugu. Amen. You are only coming, you come to pray the way God see it, you praying. Unakuja tu kucheza mchezo yule Mungu alikuona ukicheza. You know even your repentance, you repent before. Unaona, unajua hata kutubu kwako ulikuwa umetubu kabla. Even God called you before. Hata Mungu alikuwa amekuita kabla. Because the Bible says, for those he foreknew. Kwa wale alijua kibele. He called them. Aliwaita. And justify them. Na wao akawatakasa. Akawatakasa. And he sanctify them. Na akatukuza. Akawasafisha. That is it. God finish your work. Amen. Your work before even you don't know yourself. You don't even recognize yourself. Inaonyesha Mungu alimaliza kazi yako hata kabla wewe hujui. Wewe unakuja tu kucheza mchezo uliomalizika. Amen. When you cry you want to repent, God say hallelujah. Wakati unalia nataka kutubu, Mungu asema ndio huyo. Amen. Ameingia. Hiyo hiyo. Amen. He saw angels. Amen. Anaonyesha anaonyesha malaika. Mnaona mpango wetu? Huyu ni mmoja wa wale niliona. Naona eh, gojeni ataingia hiyo nyingine. Yeah. Another one like that. Another one like that. He knows even he knows where you are. Anajua mahali uko. Anajua. Even nothing you can, nothing hidden in the eyes of God. Hakuna kitu. Kileri odomohida mahema ida ino magai. Hakuna kitu kimefichwa mbele ya macho ya Mungu. Biblia inasema kila kitu iko uchi. It is naked. Naked. Biblia inasema kila kitu kwa Mungu ni uchi. Iko wazi. Wazi kabisa. And if there is something, na kama kuna kitu, can hinder God to baptize you with the Holy Ghost. Kama una kitu kinamzuia Mungu kukubatiza na mtakatifu na amekuita. And you don't want to make it clear. Na utaki kuiacha hiyo kitu. And you know it. Na unajua. He know what he will do. Ata, anajua vile atakufanya wewe. He know what he will do. He know where he will put you. Anajua mahali atakuweka. He will put you somewhere who say good. Utakuweka mahali mpaka mzee. Forgive me. Huruma nionee. What I know. Vile najua. And what I don't know. Na kila sijui ni sababu. When you say, listen. When you say what I know. Wakati unasema kile najua. And what I don't know. Na kila sijui. That you don't know. He reveal it. Ule hujui anakionyesha. Wauga keke ndio akaguria. Kila bao hujui anakuletea. Ndio hii. Do ile keke. Hii usitubu. Ndio ile doi. Si ulisema hujui. Anakuonyesha utubu. Si umesema hujui ndio hii. Ndio hii tubu hii. Weka ile it. Hii hata ile kabisa. It's Jehovah. Yeah, ni Jehovah. Glory. Because why? Sababu nini? He cannot bless sin. Hawezi kubariki dhambi. That is true. Amen. Correct. Don't try you to wash Mungu. You are able to kucheza mchezo huu apanya na paka na Mungu. God is God. Mungu he knows you before the foundation of the world. Alikujua hata kabla ya misingi ya ulimwengu. Then you will do what when he revealed those things. Na wakati amekuvunia hiyo maneno. Atafunua hiyo utafanyaje? Utafanyaje? Utasalenda utasema, "Oh Mungu, I know this one, let me make it light." Utainua mikono usema Mungu wangu najua ni dhambi, wacha nitubu. Mimi nitatubu hii Mungu wetu. Amen. I love God. Nampenda Mungu. Amen. You know he knows everything. Najua Mungu anajua kila kitu. Or you think he don't know? Ama una everything in our life, it is on God's hand. Kila kitu katika maisha yetu Mungu kiko mikononi mwa Mungu anajua. Yes. Did we know one another? Sisi tulijuana beleni. Tulijuana beleni? Mlinijua mimi? No, but in God's mind. Lakini katika mawazo ya Mungu. He knows us. Alitujua na kajua tutakuwa pamoja. And because he knows us. Sababu anatujua. And we are in his meeting. Na tuko katika mkutano wake. Tuko mkutano wake. Tuko mkutano wake. Before the foundation of the world, ya ulimwengu, those all was in that meeting.
wale wote walikuwa katika hiyo mkutano. You must bring them together. Lazima walete pamoja. Yes. And then you say, alafu unasema, ah, brother Kariuki. Ah, ni wewe. Brother Kariuki, you are the one. Yeah, ni wewe. Ah, you know I love you. Yes. You are there. That love is not for flesh. Hiyo sio upendo wa mwili. You are there. Ulikuwa pale. And because you are there, you must play your part. Lazima ucheze mchezo wako. And you sit on your seat. Na ukae makiti ile ulikuwa unakalia. And then we come to know one another. Alafu tukuje kujuana. Oh, you come now to recognize. Ah. So my brother was not the one who we are born in flesh. So my brother was this one. Kwa hivyo ile ndugu tulizaliwa naye kwa mwili hakuwa ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa huyu. Because you don't recognize yourself. Sababu ujijui. Then that's why Jesus, when he revealed himself to you, ndio wakati Mungu Yesu amejifunua kwako. If you love your brother in flesh than me, kama unapenda ndugu yako akimuri kunishinda, you are not worthy to be my disciple. Wewe huwezi kunifuata. Amen. If you leave your brother because of me, ukimwacha ndugu yako sababu yangu, I will give your brother, the little brother who you are with him there. He gave you your little brother who was with him there. Amen. He gave you your little sister who was with you there. Amen. In that meeting. Atakupa dada yako kabisa yule mlikuwa naye kule. Amen. Hallelujah. Conference. Thank you. Kulikuwa na conference. Your brother in flesh, they come from one source. Ndugu yako kwa kimwili wanatoka kutoka sehemu moja. Yes. What about for God? Na wa Mungu. They will come the way. Amen. We are in him. Yes. Then he will come through him. Amen. And then we will know one another. Watakuja kuja kupitia yeye na tutajuana. Amen. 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 God, you love it, God. God is good, my brother. God is good. Mungu ni mwema. God is good. You mwema, Yesu, you mwema. You mwema, Yesu, you mwema. Yesu mwana bantu, you mwema. Yesu, ni waajabu huyu Yesu. He's a wonderful God. You see, because I was there, sababu nilikuwa pale, before the foundation of the world, kabla ya misingi ya ulimwengu, that's why God brought me here. Hiyo ndio sababu Mungu akanileta hapa. Then we can understand one another. Sasa tunaelewana ndugu kwa ndugu, tumetoka pande moja ya Mungu. When you hear I want to go, you cry until you cry like you want to die. Unasikia mura tataka kwenda, unasema uende wapi ndugu yetu? You cry. Nalia. Even you don't want to escort me. Hata utaki kunisindikisha sababu utaki niende. Oh, God is God. Mungu ni Mungu. Better we love this God than the way we think. Tumpende huyu Mungu kushinda vile tunafikiria. So, kwa hivyo, the way you was in your father. Vile ulikuwa ndani ya baba yako. That the way in your spiritual. Hivyo spiritual jam was in God. Hivyo ndivyo chembe yako ya kiroho ilikuwa ndani ya Mungu. And now this is the time now God producing you. Na sasa ndiye Mungu ameanza kuonyesha ubaji wake. He planned about you before the foundation of the world. Na alikuwa amepanga mambo haya kabla ya misingi ya ulimwengu. You cannot resist it. Huwezi kuikataa hii. It is you are there. Ulikuwa pale. Are you believing that? Unaamini hiyo? Let's read Ephesians chapter 1 verse 5. Acha tusome Efeso mlango wa kwanza mstari wa 5. It's God. Mungu. Huh? Thank you.
You don't see the way how God works doing his things. Naona vile Mungu anatenda akifanya kazi yake. He does it in a way you cannot even understand. Anafanya kwa njia hawezi kuelewa. Like me now. Kama mimi. I was thinking my brothers, it is those who was born by flesh. Nilikuwa nafikiri madugu yangu ni wale tulizaliwa na mama moja. And they are not my brother. Na hao sio madugu yangu. Spiritual speaking. Kulingana na kiroho hao sio madugu yangu. How many come to visit me? Ni wangapi wanakuja kuniona? How many call me with the phone? Ni wangapi wananipigia simu? And others, they call me the whole night, others. Na wengine hapa upande huu wanaita karibu usiku wote. Like another sister was telling me there. Kama dada mwingine alikuwa ananiambia huko in Uganda. Kule Uganda. He said, brother, I will tell you something. Acha ndugu yangu nikwambie jambo. If you didn't decide to go to the missionary work, kama hukuwa umeamua kwenda umisheni, we could not be born in spirit. Hatungezaliwa katika but roho. We thank God because you make the decision to go to ministry work. Ulikata kauli kuwa mumisheni. Your mission ni is good. We are now born in the kingdom. Sasa tumezaliwa katika ufalme. And then they say you are daddy. Na wewe ndiye baba. Amen. They call now Mimi. You are my daddy. Yeah. Yeah. Yeah, baba. Amen. My brother. Another sister dream a dream. Dada mwingine aliona ndoto, alikuwa na ndoto. He's come and tell brother. Akalikuja akaniambia dugu. I dream a dream. Nilikuwa na ndoto. It surprised me. Hata mimi nishangaa. Which dream? Ndoto gani? You know it say you are my pastor. Unajua idoto ilisema wewe ndiye mchungaji wangu. Even that come from God. Hata hiyo imetoka kwa Mungu kweli. Because you have the pastor. Sababu wewe una pastor wako wewe. Yeah. Unajua. So I cannot be. Sometimes you didn't understand. Pengine hukuelewa hiyo ndoto. He say no. Akasema pana. It say brother Kariuki. Ilisema ndugu Kariuki ni ndiye ndugu pastor wangu. Okay. Let us wait. Sema sana wacha tungoje. Then we continue meeting. Then he was born filled with the Holy Ghost in my meeting. Akazaliwa akajazwa na Roho Mtakatifu mikutanoni mwangu. So the daughter, the dream was exact sure. Na kwa hivyo ndoto ilikuwa kamili kweli. Amen. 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 We are reading. So, amen. According as he has chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy without blame before him. We are chosen him. Kutuchagua. Alitangulia kutu? Kutuchagua ndani yake. Ili tusi... Kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ili tuwe watakatifu watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mbele zake katika pendo. He chose us. He chose us. So you will be holy. Kwa hivyo utakuwa mtakatifu. Hiyo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. You will never any blemish. Hautakuwa na tone lolote. How can we without blemish if we are not in Christ? Kama tunawezaje kukaa bila waa kama hatuko ndani ya Kristo? Because when we are in him, sababu wakati tuko ndani yake, we don't have any blemish. Hatuna waa yoyote. We are in him. Tuko ndani yake. Because he is the one now holy. Sababu yeye ndiye mtakatifu. He's the one now the righteous one. Yeye ndiye mtakatifu. May God help us. Mungu atusaidie. We are reading now Romans. Some Urumi. Roman 8. Warumi 8. Roman 8. Warumi 8. Roman 8. Arumi I think nane, we can cross there. Tufungie pale. Let's go there to read. Roman 8:29. Wacha tusome hapo, Warumi 8:29. God had sons. Mungu alikuwa na wana. And they are there. Na wako pale. And he will manifest those children not many days from now. Na wataonyesha watoto siku chache zinakuja. Amen. Listen here, we are reading. Kizani tunaomba
tunasoma, we are reading, tunasoma, 29 of Romans. Romans 8:29. Yes. For whom he did foreknow, maana wale aliowajua tangu asili, he also did predestinated to be conformed to the image of his son. Aliwachagua tangu asili wafanyishwe na wafananishwe na mfano wa mwana wake. To be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. You see, for those he foreknow, when? Before the foundation of the world. And predestinated them to be conformed to the image of his son. Na akawapangia kuwa kama mtoto sura, sura ya mwana wake. Sura ya mwana wake. Okay, listen here now. Sikiza. If the first man, yes, kama mwana mtu wa kwanza, who come from him, yule alitoka kutoka kwake, and he was in God image, na alikuwa katika sura ya Mungu, if we could bring others, kama angeleta wengine, they could with which image? Amegekuwa na shura gani yake ya Mungu. The same image of God and likeness of God. Wangetoka kwaka wangefanana na Mungu. Because this one, sababu huyu, is the image of God. Ni mfano wa Mungu. So now another one from this one, it will be image of God. Na yule angetoka kutoka kwa huyu angekuwa na sura pepe ya Mungu. And now, na sasa, for those he foreknow, wale ambao alijua kibele, he predestinated them, aliwapangia kuwa, to be conformed to the image wawe kama of his son. Wake. Amen. Because they could, from the beginning, sababu tangu mwanzo, they are supposed to come through his son. Walikuwa wamepangwa wapitie mwana wake. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. From the beginning, kutoka mwanzo. And now you see here, na angalia hapa, That he might be the firstborn among many brethren. Awe muzaliwa wa kwanza kati ya wadugu wengi. Then let us go now. Don't close. Let's go now to Hebrews chapter 2. Tuona Waibrania mlango wa pili. You listen, now you compare with that one. Linganisha hiyo na ingine. Eh? Amen. Brother. Amen. Eh? Amen. Listen here. I think now you can shout, you say, amen. There God ask Job, where are you? Amen. He say here, we start verse 9. Mustari wa? Chapter 2. Hebrews chapter 2. Hebrews 2. 9. But we see Jesus, who was made a little lower than the angel for the suffering of death, crowned with the glory and honor that by the grace of God should test death for every man. Ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo kwa muda kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu iliyoje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa ajili ya kila mtu. Kila mtu. His people. Yes. For it became him of whom are all things, and by him all things in belonging many sons. To belong many sons. Kuleta wana wengi. And kama yeye. From there, na kutoka pale, the one who was commissioned, yule ambaye alipatiwa agizo, he was, the commission was this. Agizo ilikuwa hili. To multiply. Sidisha. And to fill the earth. Na ujaza ulimwengu. With little. Na ni wadogo wachache. Wengi. He was coming to refill with the animal. Alikuwa anakujaza na wanyama.
watoto kama he come to fill it alikuwa, with another one like him. Him. Amen. Alikuwa akuje ajaze ulimwengu na mwingine kama yeye, wengine kama yeye. And there are many sons. Wengine kama yeye. Watoto wengine wengi kama yeye. Amen. Now Jesus has come. Yesu sasa naye amekuja. In bringing many sons. Ili alete na wana wengi. And to glory. Wa utukua utukufu. To make the captain of their salvation perfect through suffering. Ili kumaku kukamilisha kiongozi wa mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. For both he that is sanctified and they who are sanctified are all of one. Amen. Sababu yule atakasae na wale watakasao wote pia watoka kwa mmoja. Wote watoka kwa mmoja. Mwenye kutakaza na wenye kutakaswa. Wote ni wa mmoja. Amen. Hallelujah. Mudhabania na aria marathambio othe maimete. Amen. Yule anatakaza na yule anatakazwa wote wametoka kwa mmoja na ni Mungu na wote ni watoto wa Mungu. Amen. Amina, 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 amina. For which cause he is not ashamed. Ajili hiyo haoni. To call them brother. Kuwaita ndugu zake. Amen. Ha, naona dashono kaka kumeta brother. Haya, kuwaita ndugu sababu ni wadugu wake. Ni wadugu. Na ndugu yao alikuja kuwalipia deni. Amen. He came to pay the debt for his brothers. Amen. They are suffering here. Hapo wanatezeka. He wear the body. Akafika mwili. To come now to pay for their penalty. Ili akuje alipe deni yao. Now Hallelujah. 12 saying I will declare their name unto my brethren. Nitalihubiria jina lako. Nitalitangaza kwa jina lako kwa ndugu zangu in the midst katikati ya kanisa of the church kanisa. Nitatangaza hilo jina la ndugu zangu katikati ya kanisa. I will sing praise unto thee. Nitakuimbia sifa. Amen. Okay, again I will put my trust in him. Again, behold, I and the children of God which has given me. Amen. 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 Just read. Okay. Na tena, nitakuwa, nimetumaini yeye. Na tena tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Amen. Na nitalitagasa jina lako katikati ya kanisa kule ndugu zangu wako. Amen. In the midst of the church. Amen. Thank you. It is not there, it is now here. Ni hapa. Amen. Hapa ndio inatangazwa. Ooh, brother. Ndugu zangu. Listen here. Sikiza hapa. Again I will put my trust in him. Again behold, I and the children which God has given me. Amen. Mimi. Na watoto. Mungu alionipa. Amen. Amen. Eh? Amen. Wale ulionipa, listen. Wale ulionipa. The one you gave me. Hakuna hata moja nilipoteza. There is none that I lost. Ila mwana wa kupotea. Maandiko yatimie. It is all the one who was predestined to be lost just like kama, the teacher said. Kama kupotea kwa Judas ni maandiko yatimie. Yes. Hata kwako ni kuwa mtoto wa Mungu ni lazima maandiko yatimie. I hope you get If by losing Judas was the scripture to be fulfilled, also by you becoming the son of God is also a scripture to be fulfilled. And the scripture must be fulfilled. No, the scripture lazima. If you are predestinated that he knew you even before. Kama ulikusudiwa na anakujua hata kibele. That scripture must be fulfilled. Hiyo scripture, hiyo maandiko lazima itimie. Amen. You will sing one day. Siku moja utaimba. Amen. Amen. You just believe it. Amini tu utaimba. Tutaimba ushindi. Listen here. 14.
For so much then as the children, are a partaker of flesh. Hata wana nao walishiriki damu na mwili. Yeye naye hivyo ndivyo ameshiriki. And he also himself likewise took part of the same. Yes. That through death he might destroy him that had power of death. That is the devil. Ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani ibilisi. And deliver them who through fear of death are all their time, lifetime, just subject to bondage. Amen. Na awache huru wale ambao katika maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. We go back to Roman. Tuone Urumi. Roman 8. Where Arumi we read. Oh, brother. Amen. Are you listening? Amen. This is the truth. Hii ni kweli. They are there. Bako children pale. Was there. Watoto walikuwa pale. Amen. Now we are reading verse 30. Warumi. 8 verse 30. Nane. Moreover, whom he did for predestinated, them he also called. And whom he called, them he also justified. Amen. And whom he justified, them he also glorified. Amen. Na wale aliowachagua tangu wasili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Amen. Yeah. Akawatukuza. Amen. And we are living in the time of what? Manifestation of the sons of God. Tunaishi wakati gani? Wakudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Amen. They are there. And they was there. Na walikuwa pale. And there is nothing can change it. Na hakuna kitu kinaweza kubadilisha hii mpango. Even God 28, let me read another thing here, 28. And we know that all things work together for good. Them that love God, to them who are called according to his purpose, not according to your purpose. No, nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote Mungu ufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wale ambao alio waita kwa sababu ya kusudi? Kwake. Alikuita kwa kusudi gani? He called you for which purpose? Alikuita kwa kusudi gani? To fill you with the Holy Ghost. Amen. That is the purpose. Alikuita ili ya kujaza na mtakatifu. So he had already planned and finished. He called you for that purpose. Alikuwa amepanga hiyo maneno na kumaliza. And he knows you. Na kusudi hiyo ndio alikufanya kuita. He can ask you where are you? Ulikuwa wapi wewe? Hata hujui chochote, unanisubua hapa. Ulikuwa wapi wakati walikuwa wanarukaruka? Ulikuwa where were you when they were jumping? When they are jumping and shouting, and you are there. Na ulikuwa kwani hujijui? He gives me those one, and they are in me. Alinipatia hao na wako ndani yangu. And they know me. Na wananijua. Kwani wewe ulikuwa wapi? Why you don't even understand me when I come? Kwanini hunielewi hata nikikuja? Na wewe ni mmoja wao. Amen. Do you believe they are there? Amen. Do you believe they are there, those children? Amen. He came to redeem them. Amekuja kuwakomboa. They partake of flesh and blood. Alichukua mwili na damu kama sisi. Yeah, he came to be one of us. Alikuwa mmoja wetu ili ashiriki kifo. To bring many. Elia akakomboa wengi watoto wake. To bring many sons. Alete watoto wengi. To the Father. Kwa Baba. Amen. And when he is in this body. Na akiwa katika mwili huu. He called brother. Anaitwa ndugu. Kwa sababu hata ndugu alishiriki mwili. Amen. Even his brothers also were in the flesh. After he redeemed them.
baada ya kuwakomboa. Now sasa, when he's now he's not in flesh. Sasa haiko katika mwili. Now he's sasa, not sasa the brother. Wetu. Sasa ni Mungu wetu. He's not brother. Sasa ni Mungu wetu. He's your father. Baba yetu. And you call father, and then the father say to the children, but when you want to pray anything to the father. Yes, he says, if you come on to kuomba chochote kwa baba. And who is the father? Baba ni Yesu. Me. Ni mimi. Amen. If you want to pray anything to the father, he didn't say to the father. Hakusema kwa baba. Because the children, mm-hmm, they are the ones supposed to pray, mm-hmm, to ask anything. Yes. To the father, and they ask the father, mm-hmm, in his name. Amen. Yes. Amen. Amen. Our God is good. Amen. Amen. Munataka na mnagani sasa? Tuende nyumbani. Waamini tu. Kumwamini. Ama mnakaa tukae kilima hii. Kana muda tutore kilima hii. Tukae kwa mlima. This thing is good. Amen. It take all the sorrow out. Inaondoa mambo yote ya dunia. Na huzuni wote. Na hofu and all the fear and all the pains. Hii maneno huletea shida tu mtu yule ajui aelewi. It's only a problem to that person who don't understand. Na ni ukoragwo na thina kaigi kigithomo ni gikarire. Huyo ndio ako na shida anasema ai. These people they really stay all the, from morning to this time. But the owner of this thing, ni horoyo. Lakini wenyewe hii. Oh, asha meda utoraku. Ana shida anataka kuendelea tu. Amen. Kioigu amora gian. Mushamani yoshio gere. Hiyo mkutano mwingine ni walini? Nwali. Ni walini? Amen. Ah, we are very happy. Tunafurahi sana. We have finished. Tumemaliza. Then we will announce another time for the meeting. Tutatangaza mkutano mwingine haraka hapa karibuni. Mm. Si sawa? We will announce later. You will come to know about the day of the meeting. Tutangaza, mutajua tarehe ya mkutano mwingine. And brother, sister Dirango, she give me the greeting. Say, I greet you all. Dada Dirango, amenipigia simu aniambie msalimu nyote. I think you received the greeting. Tumaini mmechukua salamu zake. God is good. Mungu ni mwema. So now, we are finishing. Tumemaliza. We have brother Kofa here. Tuko na ndugu yetu Kofa. We have a long time we are not with him here. Tumekuwa na muda mrefu bila kuwa na yeye. But we are happy because he is here. Sababu lakini tunafurahi sababu ako pamoja nasi. And he come to this time he come with the mother. Na wakati huu amekuja na mama yake. Amen. Amen. His mother is here. Mama yake ako hapa. Where is the mother of Kofa? Mama ya Kofa ako wapi? Outside. Ako nje. Huh? Okay. Bari. His mother. Mama yake. He's here. Ako hapa. He had a problem. Alikuwa na shida. He want to brother. He want the mother to we pray for her. Amalasa mama yake ombewe. And that what we will do. Atafanya hivyo. I think the faith of brother Kofa, it can heal her mother. Amen. Naamini imani ya ndugu yetu Kofa itaponya mama yake. Amen. Itasaidia uponyaji wa mama. Amen. Amen. Yes. God is God. Sababu Mungu ni Mungu. Mama Kofa. Mama Kofa. Hebu njoo hapa. Kuja hapa mbele. Come here, we want to pray for you. Si unanijua? You know me? Kuja tu hapa mbele, ananijua? Anajua my brother, kwa hivyo akuja hapa mbele. Ananijua mimi? Anajua ndugu yetu. Ama hunijui? Mama amemsahau. Na kijana wako ni gani? Ama nikupe kiti gani? Kaa pale.
Kapare ni ajabu. Uyu ndiye mama wa brother Kofa. This is a mother for brother Kofa. He come from far. Ametoka bali sana. Kule ni Aramu. Karibu na Lamu. Sehemu sijui mnakuitaje kwa kwenu? Kipini. Kunaitwa Kipini. Kule Mpeketoni. Karibu na Mpeketoni. Siku moja mimi nafikiri itakuja huko. Ama wasemaji? Nafikiri one day I'll be there. Ama hautaki kunikaribisha nyumbani? I would like you to come. So, go, brother Kofa, he wants mother to be prayed. Dugu Kofa, nataka tuombe mama yake. I think Kofa, he'll have faith. Naamini Kofa atakuwa na imani na sisi. And I think Kofa has already testified to mother. Naamini Kofa amesha mshuhudia mom. There is a time the mother was staying with her daughter-in-law there in Narok. Kuna wakati mama Kofa alikuwa nakaa na msichana wa bibi ya brother Kofa kule Narok. That to say she knows me. Kwa hivyo ananijua. I am not a stranger to her. Mimi sio mgeni kwake. Yeah. And he stayed for a long time. Alikaa kwa muda mrefu. And he was in problem. Tena wakati huo alikuwa na kishida kashida. And I think Brother Kofa is the one who is struggling with her about her na kila kitu. So he decided now to come with her now to be prayed. Akaamua kuja naye hapa aombewe. So we'll pray for her. Kwa hivyo tutamuombea. Mama, unaamini Mungu atakuponya? Mama, do you believe God will heal you? Yes, I believe. Ukiamini atakuponya. Anaamini. Mungu ndiye mponyaji. The Lord is a healer. Sidiye? Madaktari wamekusugua. Hapa pale madawa. Lakini haijafua dafu. Doctors has treated you, given you a lot of different medicines. The vaccine has not been well with you. But lakini Mungu anaweza maliza shida yako yote ukiamini na atakuponya. But God can solve that problem and finish it once and for all. Nafikiri ulisikia habari ya kijana wa msichana wako. Ulisemaje? Nimesikia furahi. Ulifurahi? Yule kijana aliyobewa hapa ni wa bintie. It is for her daughter. For her daughter. Ni mtoto wa dad, ya mtoto wa bintie. Na alisikia ushuhuda wa vile huyo kijana alikombolewa hapa na vile aliyobewa na vile amedelea kuwa nafuu na alishukuru sana. Umewahi ongea na kijana? Huyo aliye hatujaonana lakini tumemwambia kwa simu. Umeongea kwa simu? Ukasikiaje? Nimesikia furaha sana. Huyo Mungu aliyeponya kijana huyo atakuponya. Haleluya. Sasa ataenda kijana mwenyewe utamuona na macho akushuhudie. Unaenda huku? Huyo Mungu ni Mungu. Amen. Nikuonyeshe mambo mengine ya ajabu hapa. Simama Yawira. Unaona huyu? Alikuwa na shida kama za huyo kijana, hata zaidi ya huyo kijana. Na sasa si unaona vile amenyamaza hivi pole? Akishikwa na hizo shida huwezi kumshika, atakutupa huko juu ya mawe. Sasa ni mpole mzuri. Juzi tu. Kwa hivyo huyo Mungu wako. Amen. Ile kitu nahitaji ni uamini na Biblia hii. Hii ni neno la Mungu kweli. Na hili ndilo lina nguvu yote ya kufanya maajabu. Ni neno la Mungu linafanya maajabu. Amen. Nitasoma tu vile maandiko imesema hapa, alafu uamini maandiko hayo. Just read what the scripture says. Alafu tutakuombea. Then tutaomba na Mungu uendelee kushikilia. You believe what the Bible says. Na usisikilize hadithi zingine. You don't listen to any other stories, just believe what the Bible says. Usikilize tu vile Mungu maandiko yake imesema.
Ya kuamini tu vile Biblia inasitasema. Ni kama mnakumbuka the testimony of another man. Nafikiri another woman. Nafikiri mnakumbuka ushuhuda mwingine wa mwanamke mwingine. Alipeleka kijana wake katika chuo cha kusomea Biblia. He took his son to the theological schools. Theology. And then the mama akawa mgonjwa. The mother got sick. And kijana hakuwa nyumbani. The son was not at home. Mama akaona ataenda. The mama saw that she's going to die. He said akatuma habari kijana akuja kabla hajaenda. So he sent for the son to come before she expired. Alafu rafiki mwingine wa karibu na mama wa huyo kijana, one of the friend who was close to that son's, akaambia mama, hebu tuende kanisani mwetu. He told her, let's go to our church. Uende uombewe. You'll be prayed for. Ukiombewa. If you are prayed, utapona. You'll be well. Mama akakubali. Mama said yes. Alipokubali wakaenda. So they went. Akaombewa. She was prayed for. Akapakwa mafuta. She was anointed. Na maneno ikaisha na akawa akapona. Na akapona. Amen. And she got healed. Alafu akatuma si akapigia kijana akamwambia usikuje nimepona. So he sent a message or a telegram and said, don't come, I'm already healed. Baadaye kijana akakuja nyumbani akamuliza, mama uliniambia umugonjwa, ukaniambia nikuje kwa sababu wewe ni mgonjwa, tena ukaniambia nikae umepona. Uliendeleaje? So kijana said, you know, you told me you are sick and then you told me to come. After that you wrote me, you told me you are well. How did it go? How did it happen? Akamwambia nilienda katika kanisa lingine hapa la Pentecostal linaombea watu na mimi nikapona. I went to another church, a Pentecostal church, and they prayed for me and I got well. Walikuombeaje? How did they pray for you? Akamwambia walisoma maandiko. They read the scriptures. Na waliposoma maandiko walisema, mahali walisema atuwatawekelea wagonjwa mikono nao watapata afya. The scripture says they will lay hands on the sick and they will get healed. Na wakaniwekelea mikono na nikapona. And they did the same and I got healed. Kijana akamwambia hayo maandiko tuliambiwa haina pumzi ya Mungu. We were told that those scriptures are not inspired. Mama akamwambia, The mama said, kama hiyo haina pumzi ya Mungu. If the scripture is not inspired, then na imeniponya. And I got na je ile ina pumzi ya Mungu itanifanyia nini? If the inspired scripture can heal me, then what about the inspired? What will they do to me? Na maandiko yote ya Mungu yana pumzi ya Mungu. And all scriptures of God are inspired. Na yote ina nguvu za Mungu. All the scriptures has the power of God. Na sisi tunakosa kuiamini. We fail to believe. Nataka kusoma maandiko mlango wa Marko 16 aya yake 18. Luka 16 mlango wa 18. Mstari wa 16. Luke 18 verse 18. Marko 16. Mark 16 verse 16. We start there. Sorry. Or we start 15. We start 15. Akawaambia nendeni ulimwengu mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiaye na kubatizwa ataokoka. Asiye amini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waamini yao. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Wakishika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakita wadhuru kabisa. Watawawekea mikono juu yao wagonjwa nao watapata afya. Amen. Hayo maandiko tunayaamini. We believe those scriptures. Amen. 100%. Tunaamini 100%. 100%. Na Mungu hajabadilika. God has not changed. Mungu huyo, hayo maandiko mama uyaamini. Unayaamini hayo maandiko? Hayo sasa ndio tumekusomea ati
wakiwekelea wagonjwa mikono. Three hearts on the sick. Watapata afya. Watawaombea. Na wakiwa hata wakiwa na pepo. Hata if they even if they have hata watatoa pepo ndani za watu. They will cast demons from people's bodies. Hii mambo mama ina nguvu. Injili iko na power. This gospel has power. Unajua mimi mama nimeishi Mombasa. Umewahi jua hivyo? Ujajua? Mimi nimeishi Mombasa. I've stayed in Mombasa kule Kwale. Kwa Wadigo. Wale watu wanaitwa Wadigo. Wale wabaya sana wanaogopewa Mombasa. Ni warogi sana. Wale wenyewe wanaogopewa. Wadigo wanaogopa. People fear Digos. Wale ndio washirikina. Wale wanaogeaga na mapepo. And they speak with the demons and they answer. Wale watu wanatumia zitu vingine zinaitwa jini. Anatumia maneno majini. Jeans. Nilikuwa saa zingine nilikuwa naenda kuona wanafukusa namna gani. Mimi nilikuwa mtu ambao hajali. One day I went to see how they cast demons. Me, I'm a person who didn't care or didn't I was fear. Young man. Nilikuwa kijana. Nilikuwa naenda kuona vile zinafukuzwa lakini huzioni. I went to see how they are cast, although you don't see them. But they possess people. And they wanapagawa watu, hawa mapepo. Na wale ambao wanaweza kufukuza, wanaiba wibo. And those who cast them, they sing songs. They sing song for those demon now. They sing. Wanaiba. Sasa mahali hiyo pepo iko. So where the demon kuna mtu mmoja atainuliwa arukishwa anaweza tupwa juu ya hii mabati atoke ule arukishwa huko juu anaenda kuitoa huko na kutoka pale you don't know how he fly there. The way that you see after they sing one of the persons could be lifted up. I'm telling you what I see it. Not a story. You are lifted by the demons and you are put over the roof and then you come down. I witness, I see it. Nilikuwa naenda tu, wananiita ninaenda, si kuogopa. I used to go and see them. Sikuwa na uoga. Mungu alikuwa ananipitishia mambo hayo mengi. God passed me all those things. So I know there is a demon. Kwa hivyo mimi najua kuna mapepo. Amen. Mapepo yako. Na ninaona na ninajua zinatoka. And I know we cast them. They are cast. Now we have power. Sasa tuko na nguvu. We are given power. Tumepewa nguvu, uwezo. Tumepewa uwezo. Even now I come to see what that when people somebody tell me the voice. There is a voice spoke to me. Kuna sauti ilininenea katika ndoto. There is a voice that kuna sauti ilininenea katika ndoto. A voice talked to me through a dream. I was studying on somewhere nasimama, on the way. Nilikuwa nasimama mahali jiani. Then there is a car coming with the people. And there was a car coming. And kuna gari ilikuwa inakuja na watu. Imejaa watu. With full of people. I hear a woman in that car. Nikasikia sauti ya mwanamke ndani ya hiyo gari. He say, akasema, it is only Kariuki supposed to drive this car. Kariuki peke yake ndiye anahitajika kupeleka hii gari. He's the one. Yeah, and the one who was driving, na yule alikuwa anapeleka hiyo gari. He was taking that car to the valley. Alikuwa anaipeleka kwa mteremko. Bali sana. Mbaya sana. So people they are going there to perish. So kwa hivyo watu walikuwa anaenda kule wakamalizika. That woman said, it is only Kariuki can drive this car. The woman shouted and say, Kariuki kuja upeleka hii gari. Is the Kariuki supposed? Ni Kariuki tu anastahili kupeleka hii gari. Then I jumped to the car. Halafu nikaruka kwa gari. Then I drive that car. Nikaipeleka. I tried the best I can. Nikajaribu kuipeleka kurudisha. It was not automatic, it was manual. Ni ile ya kuweka gia na mikono. I changed those gear. Nikabadilisha magia hiyo. Now to remove the car to the valley. Ili niondoe gari kwa mteremko. To bring it up. Ili niinue kule juu. And it came there up. Na ikaenda pale mpaka juu. Then when I reached there up. Wakati nifika pale juu. I see my brother there. Nilikuta ndugu yangu huko. I tell brother Waiga. Nikamwambia brother Waiga. Do you see this car is very powerful? Unaona hii gari ina nguvu sana. Unaona mahali nimeitoa? You see where I have taken it from. Then
Halafu doto ikaisha. Oh, after then it change. Halafu yo doto ikabadilika. It don't mean it change. Ikabadilika. The same voice of that woman. Yule mwanamke tena sauti ile ikakuja tena. Ikasema, Brother Kariuki. Ndugu Kariuki. You are the one supposed to pray for this woman. Wewe ndio unahitajika kuombea huyu mwanamke. This sick person. Huyu mwanamke mgonjwa. By the power. Kwa nguvu ile. That you are given. Kwa nguvu ile umepatiwa. I say, who am I? Nikaambia huyo mwanamke, mimi ni nani? I cry bitterly. Nikalia sana. I hide somewhere, I cry. Nikajificha mahali, nikalia. I am not worthy. Mungu siwezi, mimi sistahili. After now coming where I was praying, wakati nitoka mahali nilikuwa naombea, I met the brothers still standing there. Nikakuta ndugu yangu angali anasimama pale. Even I didn't talk with him. Hata siku mnenea, I quiet. Na yeye. Then, alafu, then now, the little thing, jambo lenyewe sasa, I go now west. Nikaenda upande wa kaskazini. Uganda. Uganda, west. Okay. Nikaenda upande wa Uganda. Ule on that meeting, kule ule magharibi kule Uganda. In that meeting, katika mkutano ule, sister, another sister come. Dada mwingine akakuja. Lil. Dada kabisa. Halisi, si doto. Si doto ni halisi. Dada kabisa, mwanadamu. He told me, Brother Kariuki, I have a dream. Niko na doto. Then he explained me about the dream. Kanieleza hiyo doto. I see we are in the car. Mekuona tukua kwa gari. And that car was going to fall down. Na hiyo gari likuwa ende yanguke. And then you take that car. Na ukaya umunye ukachukua hiyo gari. And you help people from that car. Na ukasaidia watu kutoka na hiyo na accident. That dream it mean what? Hiyo dream, hiyo doto inamaanisha nini? I say, I don't know. I am not interpret of the dream. Mimi kambia siyo, mimi sitafsiri doto. Because you know, even when he say that, unajua hata wakati amesema hivyo, and I have passed that thing, na nimepitia hiyo jambo mimi mwenyewe, then I know here there is something. Nikajua hapa iko na kitu. On that meeting, katika mkutano huo, they bring another lady wakaleta possessed. Mama mwingine alikuwa amepagawa na pepo. Even mother has already cast that lady out from the family. Mama mwenye huyo msichana alikuwa amemtupa nje ya nyumba yake kwa sababu ya shida ya mapepo. He want me to pray for her. Anataka niombee huyo msichana. Then that lady, he asked me to pray for her. I pray. Then he explained to me all the story. Msichana yeye akaniambia nimuombe, akanieleza mambo yote. And how he's possessed. Na vile hiyo pepo zinamkujia. Sometimes he can fall down. Wakati mwingine zinamwangusha. He don't have any hope. Hana tumaini lolote. He have already even reached in a point now he want to commit suicide. Hata amefika mahali angetaka ajiue. Mother don't like her. Mama hampendi. He had already make mother poor. Tayari amemfanya mama afilisike. Because all he spent all what he have with the hospital sababu, and witchcraft. Sababu kila kitu mama anapata wanatumia kwa hospitali na ushirikina. Ah, then we say, okay, I'll pray. Then we pray for him. And then God delivered her. Alafu Mungu akamkomboa huyo msichana, akamsaidia. Even right now. Hata wakati huu tunaongea na nyinyi. Anaendelea vizuri so na God amepona. Is still God. Kwa hivyo Mungu angali Mungu. Do you, everybody is believe here? Kila are you mutu, believing? Kila mtu aamini hapa. Mnaamini? Because Amen. God is still God. Amen. We know God is the one who healer. Tunajua Mungu peke yake ndiye mponyaji. Nobody is a healer. Hakuna mtu mponyaji. And nobody can claim is a healer. Na hakuna mtu anaweza kudai yeye ni mponyaji. We know we have God who say. Tunajua tuna Mungu ambaye anasema. Aliyesema. I am the Lord that healeth all your diseases. Mimi ndiye Mungu aponyaye magonjwa yenu yote. So we will pray for the mother. Wewe tutaombea mama yetu hapa. And again, I pray for Sister Jose. It's just Sister Jue. Atena tutamuombea dada yetu Sister Jue. We know how Brother Jue has passed through. Najua that Brother Jue amepitia shida mingi ya ugonjwa wa dada yetu. I think Sister, you will believe. Na naamini dada yetu utaamini. Huh? You will believe. Amen. God will deliver you from. Mungu atakukomboa. Amen. Hallelujah. Amen.
God is God. Mungu ni Mungu. So now let us pray. Waje tuombeeni. Mama, si umesema utaamini? Funga macho. Usijali, tuombeeni. Bwana Yesu Kristo, yes. Ni wewe yule jana na leo na hata milele. Thank you. Mungu wetu, tumekuja mbele zako. Na unajua mioyo yetu. Yes. Na Mungu Baba ulijua siku ya leo. Amen. Haikuwa mpangilio wetu. Huo ni mpangilio wako. Amen. Mungu wetu, huyu mama yetu ametoka mbali. Amen. Kutoka Mombasa baka mahali hapa. Yes. Mungu ni mbali. Amen. Lakini Mungu kwa sababu ya moyo, yes, wa mtoto wake kijana wake. Yes. Ameona amlete huyu mtoto, yes, huyu mama. Miongoni mwa watakatifu. Oh yes. Amen. Bwana Yesu hapa pana watakatifu. Yes. Oh my God. Wale ambao umewapea roho wako mtakatifu ni watakatifu wako. Bwana ulisema Mungu wetu tukioba jambo lolote kwa jina lako, yes, Mungu wetu tuamini tumepokea. Amen. Hizi ni siku za Biblia. Yes. Zinazojirudia. Amen. Watu walikuwa wanaletea wewe wagonjwa. Yes. Siku zako uliletewa. Amen. Siku za wanafunzi wako waliletewa. Amen. Na maana wewe haujabadilika. Yes. Wewe uliletewa siku zako. Amen. Uliingia ndani ya mitume. Yes. Tena ukaletewa. Amen. Hata na leo tena ni wewe tu. Yes. Umeletewa. Hakuna mponyaji katikati yetu. Yes. Mponyaji wetu ni wewe. Yes. Ni wewe ulitangaza wewe die mponyaji wa magonjwa yetu yote. Mwenyezi Mungu kama vile umevyo tuagiza. Yes. Ati ya kwamba tukiwekelea wagonjwa mikono watapata afya. Nimeweka mkono huu mdhaifu. Oh God. Mkono tu wa mwanadamu. Hauna chochote. Amen. Lakini chini ya mkono huu, yes, kuna mkono wenye nguvu. Amen. Ambao ni mkono wa Yesu Kristo. Yes. Mkono wako, yes, ukawa juu ya huyu mama. Shida zake zote. Yes. Abacho amepitia katika maisha yake. Amen. Dunia yote. Amen. Akiwa amepitia katika mateso, yes, ya maumivu mengi katika, Amen, mwili. Madaktari wameshindwa, imekosa kufaulu, imekosa kufua dafu. Mwenyezi Mungu wewe ulisema tutawekelea wagonjwa mikono na watapata afya. Kwa imani hiyo, nimeamini nimemwekelea mkono kulingana na agizo la neno lake. Huyu mama apokee uponyaji wake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na kama kuna nguvu zingine ambazo zinaanza msumbua, Amen, hizo nguvu nazo, Amen, Mungu wetu ninaziamuru, Amen, katika jina la Bwana Yesu Kristo zisije zikamsumbua tena. Amen. Kwa hivyo mama, Amen, pokea uponyaji wako, Amen, na magonjwa yote, Amen, ya kuondoke katika jina la Bwana Yesu Kristo. Thank you. Amen. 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 Amini. Amen. Uamini. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Amen. Amen. Yes, Father. Jose. Amen. Letee mafuta kidogo hapo kwa kachukua mfuko wangu. Amini tu. Amini tu. Yote. Nimekupaka mafuta katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Acheni tuombee huyu sister. Thank you Lord. Mwadhani Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, usiye badilika. Ni wewe yule jana na leo na hata milele. Mungu wetu tumekuja mbele zako kwa ajili ya huyu dada yetu ambaye ameumizwa, ameteswa na yule muovu. Mungu wetu tunakuja mbele zako tukiwa watakatifu wako, na si utakatifu wetu, ni utakatifu ule umetupea wewe mwenyewe. Na sisi Bwana ni mashahidi wa neno lako, tumeona ukitenda na tumeona ukifanya. Kwa hivyo Baba, nimemwekelea huyu dada mikono hii Mungu yetu midhaifu, nikiwa tu mimi ni mtu ambaye ninakutazama na ninakutegemea. Baba, na kuomba wewe Mungu ukamuondolea shida zake zote Mungu wetu, ukampatia afya. Daktari wameshindwa, lakini wewe Mungu haujashindwa, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Shida zote za magonjwa, wewe ulisema wewe ni Mungu tuponyaye magonjwa yetu yote Mungu. Kwa hivyo nguvu zote za magonjwa yote ya kila aina, na kuomba Mungu wetu kapuondolea, na mwenye kumsumbua na kumutesa ambaye ni shetani, wewe shetani sasa hauna mamlaka tena juu ya dada yetu. Mungu wetu, tunakuomba umletee ukombozi mkamilifu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Dada, tumekuombea katika jina hilo ambalo Yesu ulituamuru ukasema, jambo lolote tutakapo kuomba kwa jina lako, tuamini tumepewa. Tumeamini tumepokea uponyaji wa dada yetu. Tunataka kuona akitembea wima, na uwe ushuhuda Bwana. Nguvu zote za shetani hazina mamlaka juu yake, na nimeomba nikiamini, nikiwa mtumishi wako mnyenyekevu, apokee uponyaji wake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako dada, nimekupaka kama mafuta katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele zako kwa ajili ya ndugu yangu. Unajua haja ya moyo wake, kile anachoomba mpe katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba. Bwana Yesu Kristo, nakuomba kwa ajili ya huyu dada. Unajua kile anachohitaji Mungu wetu. Namwekea mkono Mungu katika jina la Bwana Yesu Kristo, ukampa kile anachoomba. Amen. Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele zako kwa huyu dada Mungu wetu. Mungu, unajua ni nini anachohitaji ndani ya moyo wake, kile anachoomba Mungu. Na kuomba Mungu wetu umpe kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya sifa zako. Wewe dada, pokea kile unachoomba Mungu akupe, na umepewa. Mungu amekupa katika jina la Yesu Kristo, pokea. Amen. Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele zako kwa ajili ya huyu dada, namwekelea mkono, nikijua wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Kile anachoomba saa hii Mungu wetu, naomba Mungu wetu kampa kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya sifa zako. Mungu wetu, yote kilicho ndani ya moyo wake anachohitaji, uponyaji wake umpee Mungu wetu katika jina la Bwana Yesu Kristo, pokea uponyaji wako. Kaona wewe Mungu wetu,
Bwana Yesu Kristo, unaona dada yangu anakuja mbele zako, maana Mungu wetu ni muhitaji. Chochote dada anachohitaji, na kuomba Mungu wetu, ukampatia Mungu wetu, maana wewe ndio unajua shauku ya moyo wake. Chochote anachohitaji, kama Mungu wetu ni ugonjwa, nimeamini Mungu wetu ni mumwekelea mkono, apokee uponyaji wake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, nimeweka mkono wangu juu ya huyu dada. Mungu wetu, ninaamini ya kwamba kile ameomba Mungu wetu kwa ajili ya jina lako, namuombea nikiamini Mungu wetu anapokea kile anachohitaji katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele ya dada ambaye Mungu wetu ameleta haja zake mbele zako, na yeye Mungu wetu ukampea kile anachoomba. Unajua mahitaji ya moyo wake, kile ameleta mbele zako. Nimeomba Mungu wetu, nikiamini Mungu wetu kwa imani yake Mungu wetu, hata kwa huyo ambaye hajisikii vizuri, nimeomba nikiamini hata na huyo Mungu wetu atapokea uponyaji wake, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba. Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele zako kwa ajili ya huyu dada. Unajua ni nini anachohitaji. Mpatie Mungu wetu kulingana na shauku ya moyo wake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu Kristo, unajua dada huyu zaidi ya mambo yote, na unajua yale yote amepitia. Kile kimemlete dada huyu mbele zako, Mungu wetu hakuja kwa mwanadamu. Mwanadamu hana chochote, lakini wewe Mungu unacho kile anachohitaji. Lakini kwa sababu ya agizo ya neno lako ulisema, tukioba tuamini, nisaidie kuamini kile anachoomba. Unajua moyo wake zaidi ya mimi. Mpee kulingana kile anacho lilia ndani ya moyo wake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, nimekuja mbele zako kwa ajili ya dada. Ana shauku ndani ya moyo wake, na wewe ndiye unayepeana zawadi yote nzuri. Wewe ni kizima kinachobubujika uzuri na baraka. Mpe kile anachoomba saa hizi Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Our dear Heavenly Father, I come before you because of the sister. You know what she desire in her heart. May the Lord, you may grant her according to the desire of her heart. I lay my hand, Lord, believing that if she is sick, she will receive her healing. In Jesus Christ's name I pray. The mighty God, I come before you because of sister. You know what she come on the front for. Lord, if it is sickness, I lay my hand, believing, Lord, under this hand there is a mighty hand of God. Lord, you may grant her according to the desire of her heart. Because, Lord, you say if we pray in your name, what we ask in your name, you say we believe, because even we have it and we have received it. Let her receive all her need of her heart, and grant her, Lord, in Jesus Christ's name I pray. Heavenly Father, I come before you, laying my hand, believing, Lord, you are the same yesterday, today, and forever. Lord, may you glorify your name. Lord, to those, Lord, they come before you. Me, I am a man, I have nothing that, Lord, I can offer before them, Lord. But, Lord, because, Lord, I believe, according to the word, that what you say and what you promise, if we pray in your name, Lord, and we believe what we ask, we have received it. Let the sister receive what he need in her heart. Grant her according to the desire of her heart. In Jesus Christ's name I pray. Father, in Jesus Christ,
maudu mothe niyo moyo niyo nikigitumi mara waithe itoimira haha mbere mudu ndari na kindu gya kuheana no wega winakio mathani kiriaririirie muno thini wa ngoro yake mathani no heanaga kindu kiothe kiega wigithima kihurite wega mathani he mwari waithe witu kiria giothe arenda thini wa ngoro yake leta ine ya Jesu Kristo ne tahawaya ugamo ugwa mathani Jesu Kristo niwe mwari waithe witu nikia kiabatara oke mbere kiriaririe muno nikia nyoteire muno ndakuhoya umuhe kuringana kiria giothe ririirie thini wa ngoro yake mathani witu ngo ni kuhonio muhe kuhonio kiria giothe eririirie wi ngoro yake gukira mundu muhe mwathani thini wa rito ria Jesu Kristo mathani ngai mwene hinya wothe ni tuoka mbere yaku ni undu wa mwari waithe witu onake ni ui ni kia nyote na ni kiriirie ni uheanaga indo iria ciothe njega thĩinĩ waku ngai gũtitherũkaga ũndũ mũũru gũtherũkaga wega mũtheri ndakũhoya ũmũhe kĩrĩa gĩothe erirĩirie ithaa rĩ na kĩrĩa gĩatũmwo imĩre mwathani gũtirĩ mũndũ wetana nĩwe wetana mwathani mũhe kũringana na kĩrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie mwene hinya wothe thoka mbere yaku nĩ ũndũ ũyũ nake mwathani na imĩra mbere yaku ngai nĩ ũheanaga kĩrĩa gĩothe kĩega ngai kĩrĩa erirĩirie ithaa rĩ na kĩrĩa gĩothe gĩatũma imĩre mwathani nĩ ndakũhoya mwathani ũkĩmũhe tondũ wee nĩ ũheanaga indo iria ciothe njega mwathani nĩ waugire gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we ũmũingate kĩmũhe mwathani tondũ ngai wĩ ngai wonanagia hinya na ũkonania ũhoti ndakũhoya ũmũhe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo mwathani mwene hinya wothe ndũcenjage na ndũgarũrũkaga nĩ ũĩ kĩrĩa mwathani gĩatũma sista aimĩre haha mbere ndanoka mbere ya mũndũ mũndũ ndarĩ kĩndũ enakĩo niĩ ndĩrĩ ohana tao we wĩna kĩrĩa gĩothe erirĩirie mwathani kĩmũhe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo our sister has come front of you oh God you know everything that she need in her heart Amen. Mighty God may you Lord give her according to the desire of her heart Grant her, Lord, because you are God, you have never changed. You have everything that is good. May you grant her with your goodness. I pray, Father, believing, Lord, that you have granted her in Jesus Christ's name, I pray. Most Heavenly Father, there is another daughter come before you. You know more than I see her, but God, grant her, Lord, in Jesus Christ's name. Heavenly Father, you know, sister, she's come before you, know her desire of her heart. Lord, you are good to us because you are the one you say, Lord, you will supply our need in this way. Supply her need to her according to the desire of her heart. What she needs, Lord, you know more than me. Lord, you may grant her in Jesus Christ's name, I pray. The most heavenly Father, you have never changed. I come before you again because of the sister. You know more than I see her because you don't, you know even the mind of her heart. Lord, what he need in her heart, Lord, you may grant her in Jesus Christ's name, I pray. The mighty Jehovah, my sister, she's here, Lord. She come before you. You know more than I, you know more. Than away what I see her, Lord. You know the mind of her heart, Lord. According to the mind of her heart, Lord, may, Lord, you may grant her in Jesus Christ's name, I pray. Most Heavenly Father, I come before you again for this daughter. You know more than me because you are a God. Even today, you know, Lord, she'll be this place. Even I am not the one who has called her, Lord. You are the one who has called her in this front. And you say, who come to you cannot cast her, Lord. Lord, you may grant her according to the mind of her heart. In Jesus Christ's name, I pray. The mighty God, I come before because of this daughter. You know more than I see. She needs, Lord, you more than anything else. Grant her, Lord, and give what she needs in her heart. You know, Lord, even she needed the baptism of the Holy Spirit. God, that is a good desire.
And you say when we pray according to your will, you do it. Lord, you may grant her the baptism of the Holy Spirit, that is a salvation. In Jesus Christ's name I pray. Mighty God, again there is another one. Come again before you, Lord. You know more than I see. We people, we see outside appearance. But you, God, who was there when you sent Samuel to Jesse's house, you say you are not like a man. You don't look the appearance of our face. You see our heart. You know her heart more than me, Lord. Lord, you may grant her according to the desire of her heart. In Jesus Christ's name I pray. Mighty God, my brother has come before you. You know more than I see. You know her heart. You know the desire of her heart. You know even his mighty God. Lord, what he pray and what he asking you, Lord, you may grant my brother God for the glory of your name. Grant her, Lord, according to the desire of her heart. In Jesus Christ's name I pray. Most heavenly Father, I come before my dear brother. You know him more than I see him, because you know the mind that is in heart. My prayer, Lord, it is you, Lord, you may grant brother according to the mind of his heart. Because you are not a man, you know way deep of our mind. You are not like a man. We look only appearance of our face, we people. But way deep we don't see. But you, God, you see it. Give the brother according to the desire of his heart. In Jesus Christ's name I pray. The mighty God, you have never changed. Help my brother and to believe everything are possible to those who believe. God, you know what he needs. Lord, you may grant him according to the mind of his heart. In Jesus Christ's name I pray. Jehovah God, you have never changed. You are the same yesterday, today, and forever. Lord, I pray, Father, to help this boy. She come front of you, Lord. May grant her, give her, Lord. The way you choose Samuel when he was young, you speak to Samuel. Even, Lord, you can speak to this boy. Because you are the same Jehovah, you have never changed. Give him, Lord, according to the desire of his heart. In Jesus Christ's name I pray. The mighty God, I come before you because of this, the sister. You know more than the way I see her, Lord. God, you know her might. You know the desire of his heart, Lord. Lord, you may grant her and give her, Lord, according to the prayer of his mind, of his heart, Lord. Because even, Lord, you say, even our thoughts before you is a prayer. Let it reach to you, God, to the throne of mercy, and you may grant her according to the desire of her heart. In Jesus Christ's name I pray. Brother, Ate. Yeah? Ate? Jehovah God, I pray for this lady because of the family. You know more the pain she passed through. According to that desire of his heart, Lord, grant it, Lord, in Jesus Christ's name. Amen. Mighty God, you know my brother more than I see him, Lord. You know the desire of his heart. Lord, you may grant him, Lord, according to the desire of his heart. You know his might than me, because me, I am a man. Lord, you may give him according to what he needs in his heart. In Jesus Christ's name I pray. God Almighty, you have never changed. You are the same yesterday, today, and forever. I commit my brother on your hand, and what he's asking right now in his heart, Lord, you may grant him, Lord, in Jesus Christ's name I pray. We are closing now. Tunafunga. Let us pray. Jehovah God, there is another brother here, is kneeling down. Amen. You know him more than me. Me, I am a man. I don't know the desire of his heart, Lord.
or mind of his heart. But you know, Lord, Lord, you may grant my brother according to what he needs in his heart. In Jesus Christ's name I pray. Let us pray. Lord, I believe. Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. Oh, Lord, I believe. Oh, Lord, I believe. All things are possible. Lord, I Jesus is here. Oh, Jesus is here. All things are possible. Jesus is here. Oh, Jesus is here. Oh, Jesus is here. All things are possible. Amen. Jesus. Our most heavenly Father, we believe in you. We believe in your word, Lord. Your word, Lord, can never fail. Your word will live forever. You say heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Lord, we believe. According to the promise of your word, Lord, you say where there are two or three gathered, you are in their midst. Since morning, Lord, we know and we believe you are in our midst. We are those people, Lord, you say in the Bible, those people who have never called you according to your name. Those people, they are the one, they call you according to your name. We are those people now, right now. We have never called you with your name. But Lord, you have revealed that name to us to know the name of Jehovah, God of Abraham and God of Isaac and God of Jacob and God of all the Israel. The mighty God, we believe in you and we love you, Master. Heavenly Father, you see how your people, they need and their need of their heart. God, may you grant every heart according to the desire of their heart. In that name you promise us, Lord, that if we will ask anything in your name, you say we believe, and what we ask, we have already received it. So Lord, grant them, through that name you promise us to pray, we have offered our prayer for everything that we need in that name. Help brothers to believe and to hold what they ask you from their heart, knowing that you are God, you have never changed. And you may grant them for the glory of your name and for the praise of your name. We are the people called by God. And you say when those people, if they will call you, when they are looking at that temple, where you put your name, you will hear from heaven. Now we are looking at that temple, and it is a holy temple. It is that temple, it is not built with the hand. You are the one who say, when I come on the world, I prepared a body.
And that body is the body of Jesus. Where you are living. And you say, Lord, according to another scripture, God was in Christ reconciled to the world for himself. Lord, now we believe you. You hear our prayer. When we are part of this place, Father, be with us, every one of us in the traveling. Amen. Grant us traveling mercy. Amen. As Lord, you grant us when we are coming here in the morning, yes, and we reach here safely, yes, we believe, Lord, when we are going back, yes, we will reach safely. We praise your name. We glorify you. Receive our thank. We say you are good to us. Amen. Thank you for revealing yourself to us. Amen. To know that our soul was with you, Amen, even before the foundation of the world. Amen. Thank you. That's why you revealed this thing to us, that, Lord, we may know you, yes, with the power, yes, of your resurrection. In Jesus Christ's name we pray. God bless you so much. We will come to tell.